wema wake Mungu katika mji huu, tukiwaambia ya kwamba Yesu anarudi tena, na hakika amesema hatakawia kabisa. Wewe unayenisikiza wa mji wa Kenyenya, habari zilizo katika viwanja hivi ni kwamba Yesu anarudi, na hakika amesema anarudi karibuni. Kwa hivyo ni tuweze kuwa tayari kwa ujio wake mara ya pili, kwa sababu hakika Mungu adanganyi. Sisi wanadamu tutaweza kuwa tunadanganya huku na kule, lakini ukweli ni kwamba Mungu adanganyi kabisa. Kwa hivyo kwa masaa haya nimeweza kupewa fursa kuweza kusimamia kipindi cha familia, Ekaya na Familia. Kipindi hiki kitakuwa miongoni mwa vipindi ambavyo vitakuwa katika viwanja hivi katika muda wa majuma mawili, ndiposa tuweze kuandalika kwa familia, tukienda mbinguni tukiwa wote kama familia. Kwa hivyo jioni ya leo ningetaka kualika ili tuweze kuandamana, tuone ni yapi yaliyo mapenzi ya Mungu katika familia. Wewe uliyeketi hapa ni umetoka katika familia. Wewe ni ushuhuda tosha jinsi ambavyo Mungu ana kusudi kubwa katika familia zetu. Kwa hivyo watu wa Mungu, siku ya leo ningetaka tuweze kukumbushana tu yaliyo mapenzi ya Mungu katika familia. Ni yapi Mungu anataka katika familia? Wote tunajua Mungu ndiye alikuwa mwanzilishi wa familia. Alipofanya vitu vyote, anasema ya kwamba akafanya vitu vyote vikawa ni vizuri. Mtumishi wa Mungu, enda katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wake wa 18. Pale ndipo tunamwona Mungu akafanya vitu vyote vikawa ni vizuri, lakini alipofika hapo Mungu akasema jambo. Mtumishi, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake. Si vyema huyu mtu, wapendwa, si vyema huyu mtu aweze kuwa peke yake. Si vyema unayeketi hapa. Mungu aliumba mwanadamu ambaye is a social being, is a being that is able to socialize. Kwa hivyo akasema si vyema huyu mtu ambaye nimemuumba mimi aweze kuwa peke yake. Akaona si vyema, lakini ikawaje siku ya leo kuna wengi ambao wanasema ni vyema tena, lakini Mungu akasema si vyema huyu mtu aweze kuwa peke yake. Bwana mwema, neno lako linahubiriwa katika viwanja hivi. Nikusihi kwa pendo lako uzuie anga katika jina lako. Bwana, tunajua mvua ni yako, watu hawa wote ni wako, lakini tunahitaji muda ili tuweze kusoma kwa neno lako. Baba, uzuie vyote kwa ajili ya neno lako. Yesu, tunakuomba nguvu za mwovu, iwepo zimekuja katika viwanja hivi, ziweze kushindwa katika jina la Yesu. Shetani hauna mamlaka tena katika maisha ya watoto wa Mungu. Sisi tuko chini ya mamlaka ya Bwana na Mungu wetu. Leo tunakukemea katika jina la Yesu. Bwana mwema, tenda fadhili, fungua mioyo yetu uweze kutufunza ni yapi unayoyataka kwa familia zetu, kwa sababu shetani anachukia sana familia. Ndiposa kuna vilio katika familia. Familia nyingi zimefarakana, lakini Yesu unasema si kusudi lako familia ziweze kufarakana, bali siweze kuishi na kuweza kutukuza na kukutukuza wewe mwenyewe. Asante, tunapoenda kusoma neno lako upate kuweza kunena pamoja nasi, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Amen. Biblia inasemaje msomaji? Narudia tena. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake. Akasema si vyema mtu huyu aweze kuwa peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mtumishi atamfanyia msaidizi. I'll make him an helpmate. Mungu alipoumba vitu vyote, kila kitu ikapendeza.
mimi Mungu nitamfanyia msaidizi. Haleluya! Mungu akaona hitaji, akaona mwanadamu anayetaka ushirikiano. Wewe unayeketi hapa unahitaji kuwa na mwenzako, unahitaji kuwa na wengine ili waweze kuwa wa msaada. Lakini ikawaje dunia ya leo wapendwa? Watu wengi wanasema wataweza kukaa peke yako. Hata kumekuja na dini zinazofunza ya kwamba it is good to be alone, but the Lord said it is not good that a man should be alone. Ya kwamba ni kusudi la Bwana, ya kwamba ni mpangilio wa Bwana, ya kwamba mume na mke waweze kukaa pamoja wakiwa katika chini ya uongozi wake Bwana. Wapendwa, ndoa ni takatifu mno na ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Wewe ulio katika ndoa, nikujulishe jioni ya leo ya kwamba Bwana ni mwanzilishi wa ndoa. Wengi wameichukulia hivi ndoa, lakini nikujulishe leo, ndoa ni takatifu mno. Aliyepeana ndoa ni mtakatifu, basi na ndoa yenyewe ni takatifu. Na basi ukitaka nikujulishe sana, kati ya vitu viwili ambavyo Adamu alipoanza kutoka shamba la Edeni, alivyotoka navyo kuelekea akiweza kutoka, ni ndoa. Kwa hivyo wapendwa, ndoa ni takatifu. Mungu mwenyewe ndiye ameagiza ya kwamba ndoa ni takatifu. Lakini wapendwa, ndoa imeharibika kwa sababu ya dhambi. Ndoa imeharibika kwa sababu ya mwanadamu ambaye yupo ndani ya ndoa. Hakuna tena upendo katika ndoa, hakuna tena uhusiano mzuri katika ndoa. Watu wanalia katika ndoa, ndiposa wengi wametoka, wengi wamekata tamaa, wengi hawana haja tena. Ukiuliza vijana siku ya leo, wengi wameogopa ndoa. Lakini kusudi la Bwana ni kwamba ndoa iwe ni mahali pa furaha, ndoa iwe ni mahali pa kufarijika, ndoa iwe ni mahali pa kupata kuweza kuvumiliana na kupata kufurahia. Lakini wapendwa, ikawaje tena ndoa hii iliyo takatifu mno, iliyotolewa katika mikononi mwa Bwana, iliyo ya maana sana machoni pa Bwana, ikawa tena haina maana tena? Ni kwa sababu ya dhambi wapendwa, ni kwa sababu ya dhambi. Lakini kusudi la Bwana katika ndoa ni kwamba wawili na hata wengi wakiwa na watoto waweze kuishi na furaha, wakimtukuza Bwana, wakiliinua jina la Bwana, ili Bwana aweze kuinuliwa, ili Bwana aweze kuonekana katika uhusiano wa mume na mke, jina la Bwana lipate kuinuliwa. Haleluya! Katika uhusiano wa mume na mke, Bwana wetu apate kuinuliwa. Wapendwa, ndoa ni takatifu jinsi Mungu alivyo mtakatifu, na ndoa imeweza kuonekana katika Biblia ikisimamia uhusiano wa kanisa la Bwana na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ndoa ni takatifu mno, ndoa ni takatifu mno. Wapendwa, siku ya leo ninaleta kwenu kusudi la Bwana katika ndoa. Ni yapi Mungu anatarajia katika ndoa? Ewe mwana ndoa ulio hapa, jambo la kwanza Mungu alikusudia ya kwamba ndoa iweze kuleta katika maisha yetu, ya kwamba iweze kuleta utakatifu ambao Mungu alikusudia. Watu wengi wako katika ndoa kudhihirisha, kwa sababu Mungu kusudi lake niweze kuleta utakatifu. Msomaji, some katika kitabu cha Waibrania 13 mstari wake ni wa 4. Biblia inasemaje? Kitabu ni Waibrania 13 mstari wake wa 4. Inasemaje msomaji? Ndoa na iheshimiwa na watu wote. Ndoa na iheshimiwa na watu wote. Na malazi yawe safi. Na malazi yake yawe safi. Asante msomaji.
ndoa na iheshimiwe na watu wote, na marashi yake yaweze kuwa ni matakatifu. Wapendwa mnaonisikiza, watu wengi wameweza kuharibu hadhi ya ndoa katika maisha yao. Vijana wanafanya ndoa ovyo ovyo, lakini hilo sio kusudi la Bwana. Anasema kwamba ndoa na iheshimiwe. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na marashi yake yaweze kuwa ni matakatifu. Wapendwa, siku ya leo watu wengi wanachukulia ndoa hivi hivi, haina heshima yake, haina ile heshima Mungu alikusudia iweze kuwa nayo. Ndiposa unaona wengi walio katika ndoa hawaheshimu ndoa yao, hawaheshimu hata ndoa yao kamwe. Wanakimbishana katika ndoa yao, kuna vilio katika ndoa yao, lakini kusudi ya kwamba ndoa iweze kuheshimiwa, ndoa iweze kuwa ni mahali ambapo panaheshimika kwa watu wote, vijana kwa watu wakubwa. Lakini imekuwaje siku ya leo? Vijana wengi wanaingia katika kitendo cha ndoa, hata hawaheshimu sheria zake Bwana, hawaheshimu amri za Bwana. Unakuta vijana, watoto wadogo siku hizi wakiwa na internet, wanaendelea kuangalia vitendo za ngono katika masimu zao. Hizo ndio wamewekwa. Wapendwa, Yesu anakuja na anasema ndoa ni takatifu. Ewe kijana, ninakuelewa sana. Vijana wengi wanaendelea kuona sinamu za ngono katika masimu zao. Sasa wanaendelea kuharibu ndoa. Sasa wakimaliza kuona, wanaenda kufanya sasa. Wapendwa, unayenisikiza, ndoa ni takatifu. Ndoa ni takatifu, na Mungu mwenyewe ndiye aliipeana, na kitanda chake kisiweze kiwekwa kwa utakatifu mno. Ni wangapi katika ndoa wametoka, wabama kwa wababa? Wengi wana mipango ya kando hapa. Unawakuta hawaheshimu tena wake wao, hawaheshimu tena waume wao. Lakini Mungu amesema ndoa iweze kuheshimiwa, ndoa iweze kuwekwa kwa hali ya juu ya kuheshimu ndoa. Ewe baba unayenisikiza, je, unabeba ndoa yako namna gani? Je, unamheshimu Mungu katika ndoa zako? Mama unayenisikiza, ndoa yako inamtukuza Bwana? Mienendo yako katika ndoa inamtukuza Bwana? Mungu kusudi lake ni kwamba utakatifu wa ndoa uweze kuwekwa ndani ya ndoa. Kusiwe na chochote ambacho si za kumtukuza Bwana. Na anasema ya kwamba katika ndoa watu walikuwa wahusiane, waweze kupendana, waweze kubebeana mizigo. Lakini unakuta mara nyingi watu wengi, sijui hapa Kenyenya vile mahali na jinsi ilivyo, lakini pale ni mahali pa kuhurumiana, ni mahali pa kuonea huruma wengine. Lakini unajua unayenisikiza, kuna mahali ndoa nimeona wengi hawajali. Kama ni mama anabeba mizigo ya ndoa, lazima ni yeye ajue. Baba yeye anasema unajua leo ninataka kitu fulani, lakini tena apeani. Tutafika pale wapendwa. Ninataka kualifu leo ya kwamba ndoa ni mahali pa kuweza kuhurumiana, mahali pa kuweza kupendana. Upendo wa kweli wa Mungu unadhihirishwa katika ndoa, kwa sababu Mungu anasema katika ndoa watu wake waweze kupata uhusiano ulio wa karibu, uhusiano ulio wa upendo, uhusiano ulio unaotazamia na kumwangazia Yesu. Lakini wapendwa, imekuwaje siku ya leo? Watu wengi wanauana katika ndoa. Baba tena si baba, bali ni muuaji katika ndoa. Mama tena si mama, ni muuaji katika ndoa. Hilo sio kusudi la Bwana. Kusudi la Bwana ni kwamba watu wahurumiane katika ndoa,
watu wapendane katika ndoa. Upendo wa Bwana uweze kuongoza katika ndoa zetu, ili tuweze kuandalika kwa ufalme unaokuja. Na katika ndoa tunasaidiana. It elevates the physical, intellectual and moral nature of human beings. Ukiwa katika ndoa, wapendwa, inasaidia kukuza katika hali ya kuonekana, mawazo, na katika hali zote, na hata katika tabia. Ukiwa katika ndoa, maisha yetu yanabadilishwa. Jinsi ambavyo tunavyoangalia vitu zinabadilishwa. Mambo yote yanakuwa ni sawa. Lakini imekuwaje? Wengine badala ya kuishwa na kufanywa waweze kukua, wengine wamekuwa vijana katika ndoa. Wengi wanatembea bila nguo kwa sababu ya mawazo, msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo, wapendwa, mambo mengi yanaendelea katika ndoa. Wengi wamekuwa wameruka akili kwa sababu ya ndoa. Lakini Mungu kusudi lake ni kwamba tuweze kukua, ni kwamba tuweze kukua kiakili, hata katika kimwili na katika tabia na mienendo yetu, tuweze kukua na kumtukuza Bwana. Wapendwa, siku ya leo ninataka kuwaletea kusudi ambazo Mungu aliweka ndoa. Wewe unayenisikiza, ninataka kukuuliza swali. Je, ndoa yako inamtangaza nani? Je, ndoa yako inatimiza kusudi la Bwana? Je, ndoa yako inamuinua nani katika dunia inayopotea? Kusudi la ndoa yako ni kwamba Bwana atukuzwe. Kusudi la ndoa yako ni kwamba Bwana ainuliwe. Lakini wengi wana vilio, hawataki tena ndoa kwa sababu ya majuto mengi. Wengi wanaonekana hata katika ma-TV zetu wamekatwa mikono, hawana masikio tena, lakini wako katika ndoa. Na ukifuata kwa ukaribu, anayemkata masikio, anayemkata mikono ni yule aliyemchagua, ni yule aliyekuwa mpenzi wake mpendwa, ni yule ambaye alikuwa na mdhamini. Je, upendo wa Bwana umeenda wapi katika ndoa zetu? Upendo wa agape, upendo wa Mungu mwenyewe ambao ni chanzo cha ndoa, umeenda wapi wapendwa? Umeenda wapi katika familia zetu? Wengi wametoroka nyumbani, wamesema hawataki tena kukua katika manyumba kwa sababu kuna makelele, kwa sababu hakukaliki tena, kwa sababu watu wamegeuka wanyama. Je, hiyo ndio ilikuwa kusudi la Bwana? Je, hilo ndilo lilikuwa tamanio la Bwana? Wapendwa, siku ya leo Mungu anawatangazia, Mungu analeta kwetu ya kwamba ndoa ni takatifu, na yeye jinsi alivyo mtakatifu ameleta kwetu ndoa ili aweze kuleta mfano ya uhusiano wake kati yake na kanisa lake, ili tunapokuwa katika dunia hii tuweze kujua jinsi tunavyohusiana, ndugu kwa ndugu, bwana kwa bibi, mke kwa mume, tukingoja kurudi kwake mara ya pili. Kwa hivyo wapendwa, ndoa ni mahali ambapo tunaendeleza kizazi. Watoto wanakuja waweze kuendeleza, kwa sababu ni kusudi la Bwana ya kwamba tuweze kuendelea kwa kupata watoto, kwa kuleta watoto. Ni mahali ambapo tunapopata watoto na kuwaelekeza katika njia za Bwana. Kwa hivyo siku ya leo nataka kuwaletea ndoa ambayo ni kusudi la Bwana. Kwa hivyo uliye katika ndoa hujafanya makosa. Uliye katika ndoa huko pale kwa sababu Bwana ameagiza. Na yule ambaye anaendelea kuhubiri ya kwamba Mungu ana tena haja na ndoa, hiyo sio kulingana na mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo wapendwa, katika ndoa Bwana anakusudi kuwe na mke mmoja na mume mmoja. Haleluya, haleluya. Sijaona wake wakiolewa wengi, lakini kulikuwa na mahali niliona
lakini kusudi la Bwana akamletea Hawa. Nataka msomaji usome kitabu hicho cha alipoona si vizuri tena, akamletea mstari wa 18:2 Mwanzo hadi pale 24 uko alisema namna gani? 19 inasema, inasemaje? Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani. Akamletea Adamu ili aone atawahitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu ndio ikawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufua na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Hakuonekana wa kufanana naye, ndiposa Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Akamletea usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akamtoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Unayenisikiza sioni ya leo wapendwa, Mungu hakuleta wake watano, hakuleta mwanaume watatu, alileta mke mmoja. Kwa hivyo kusudi na mpango wa Mungu ni kuwa na mume mmoja na mke mmoja. Haleluya! Haya mengine ni yetu ya kubuni, kwa sababu wanadamu walipokuwa wanaendelea katika wakati wa Nuhu, wakaona ni vizuri hata katika Agano la Kale waweze kuwa ni wanaume mmoja na wake wengi, lakini hilo sio kusudi la Bwana. Dhambi ilipoongezeka, wanadamu wakaacha mpango wa Bwana. Lakini wewe unayenisikiza, mpango wa Bwana ni mke mmoja na mume mmoja, ndipo inaitwa familia ambayo Mungu anataka. Basi Wakorintho wa kwanza 1:7 fungu la 2 mtumishi inasema namna gani? Watu wengi wanasema, unajua tuna huyu mke akiweza kama sasa afanyi vizuri, unaleta mwingine. Hilo sio kusudi la Mungu. Wewe unayenisikiza, ni mke mmoja na mume mmoja. Hayo mengine ni yako ya kubuni, hiyo sio mpango wa Mungu. Msomaji, Biblia inasema, Wakorintho wa kwanza sura ya 7 aya ya 2 inasema, lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Asante mtumishi, ya kwamba ni mke mmoja na mume mmoja, wapendwa. Na tena tunaona kwamba hakuna ndoa iliyo juu ya jinsia mbili iliyofanana. Dunia ya leo inahubiri ya kwamba mke ataweza kuoa mke mwingine. Hiyo sio mapenzi ya Bwana. Mume ataweza kumuoa mume mwingine. Hiyo sio mapenzi ya Bwana. Biblia inasema wazi wazi, ni mume aweze kumuoa mke na amuoe mke mmoja. Wewe uliye na wake wawili, hayo sio mapenzi ya Bwana. Wewe uliye na waume wawili, hayo sio mapenzi ya Bwana. Wapendwa mnaonisikiza, dunia hii inaleta mambo mengi ambayo hayahusiani na hayaendi kulingana na neno la Bwana. Kama leo hii watu wote, media zote zinahubiri ya kwamba mke ataweza kumwoa mke mwingine. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Ya kwamba mume ataweza kumwoa mume mwingine, hayo sio mapenzi ya Mungu. Leo hii ni mke na mume ndio Biblia inayotambua ya kwamba mume aweze kumwoa mke mmoja. Basi wapendwa, mengine tusiweze kuyafuata, bali tuyafuate ya kwamba Kristo amedhihirisha mambo haya. Nasi tulio wa Bwana, nasi tunaoishi tukingoja ujio wake mara ya pili, lazima tuishi kulingana na mapenzi yake. Kwa hivyo wapendwa, jioni ya leo nataka kuwahimiza ya kwamba
Kusudi la Bwana katika ndoa ni kwamba tuweze kuwa na furaha, ni kwamba iweze kumuinua Kristo, ni kwamba iweze kuwa mahali pa kufarijiko, ni kwamba iweze kuwa mahali ambapo wengi watavutwa na kuweza kufurahi wakimngoja Yesu akirudi. Kwa hivyo unayenisikiza, ndoa yako je, inamdhihirisha Yesu aliyekufa msalabani? Inamuinua huyu Yesu anayekuja tena? Inahubiri kwa dunia kwamba Yesu anakuja tena? Inasema mambo makubwa juu ya uhusiano ulio kati ya kanisa na Mungu mwenyewe. Je, ndoa yako inaleta suluhu kwa dunia inayopotea? Je, ndoa yako inamuinua nani? Inamuinua Yesu aliyekufa na anayekuja, ama inamuinua shetani? Wapendwa, ni ombi langu jioni ya leo ya kwamba ndoa zetu zikuwe ni mahali pa tumaini, ya kwamba ndoa zetu ziwe ni mahali pa kuleta nuru yake Kristo iweze kung'aa. Basi ninawaalika nyote muweze kukubali, tuweze kumwachilia Yesu aweze kuingia katika ndoa zetu. Ninajua shetani anachukia ndoa, ninajua shetani anachukia ndoa wapendwa. Hata pale Edeni alishuka, akashuka kabisa, akaja kwa wamama. Unajua wamama sisi tuna shida katika kila jambo, sisi ndio tuko pale. Haleluya wamama. Katika kila jambo shetani sana sana anatumia wamama. Si kwamba wamama ni wabaya, lakini wamama wako na moyo ambao ni wa huruma, na moyo ambao shetani kwa urahisi kabisa ataweza pata nafasi. Lakini jioni ya leo wapendwa, niruhusu niwaalike kwamba Bwana uweze kuwa pamoja na familia zetu. Yeyote anayesema Bwana, tunajua familia ulianzisha peke yako, na sisi tunataka kukupa familia zetu, uweze kuandamana pamoja nazo, uweze kufanya kusudi lako. Kama hilo ndilo unalotaka, uweze kusimama jioni ya leo, ndiposa tuweze kuomba na kukamiliza kipindi chetu, ya kwamba Bwana unapozuru familia zote dunia hii, nami uzuru familia yangu. Unisaidie kwa vyote, nidhihirishe na niweze kutenda jinsi ambavyo unakusudia. Itaweza kuwa sijafanya vizuri, lakini Bwana, ninataka kuanza mwendo mpya katika familia hii, niweze kudhihirisha kabisa yaliyo mapenzi yako. Asante wapendwa, asante, na Mungu awabariki. Bwana mwema, tumesimama kwa sababu tuna wito wa familia ndani ya maisha yetu. Wengi wetu tuko ndani ya familia, wengi wetu umetupa familia, na tunashukuru kwa sababu ya mambo makubwa umetenda katika familia zetu, umetenda katika maisha yetu. Hata wengine umetuweka katika familia. Bwana, tunaliinua jina lako. Lakini jioni ya leo Yesu, tunakuita utupe nguvu na uweza, utuwezeshe tuweze kusimamia kilichonia aswa kutoka kwa macho yako juu ya familia. Basi Bwana, tupe uwezo huo, tupe uwezo wa kulinua jina lako kabisa katika familia. Tupe uwezo wa kuyatenda mambo makubwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Lakini vile tumesimama Bwana, wengi wa familia zetu zimeporakana, hazina amani tena. Yesu, wewe uliye tabibu mkuu, wewe uliye mganga wa waganga, ninakusihi kwa pendo lako utembelee kila familia iliyo katika mkutano huu, uweze kufikia watoto wako, uweze kuinua familia zilizovunjika. Yesu, walete pamoja tena kwa upendo wako. Yesu, wahurumie watoto wako katika jina la Yesu. Iwepo ni watoto ambao wameenda kinyume na mapenzi yako, jioni ya leo tunauita uzo wako, tukikusihi Bwana uweze kwenda pamoja nasi. Tushike mkono watu wako Bwana, tusaidie tusiaibike kwa sababu tumekuchagua.
Tusiaibike kwa sababu ya mwovu Shetani ambaye yu mbioni kwa sababu ya kuharibu familia zetu. Ututende fadhili watu wako, ulete mahusiano yaliyo mazuri, ulete upendo, ulete mambo ambayo yanafurahisha na kufanya wengi wakue katika familia. Lakini zaidi mno, utusaidie tuwe hubiri lililo hai katika dunia ambayo inayopotea. Asante kwa sababu utatenda, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Asante na Mungu awabariki. We want to thank the Family Life speaker, Madam Ruth, for such a wonderful message. Indeed, we feel blessed for such a wonderful conversation about our families this afternoon. I want to appeal that wale ambao pia mnaendelea kutufuatilia, we are together in this, na ujumbe zenu tushazisoma, tunaendelea kuzipokea. Ni maombi na matumaini yetu ya kwamba popote ambapo mnatufuatilia vipindi hivi hewani, muweze kubarikiwa kabisa. Sasa muniruhusu nihite kwaya moja mbili hivi, kisha tupishe kipindi kingine. Nianze na kwaya ya Heaven Targeters, kindly come for an item. Wakimaliza tu hivi, ile kwaya ya Township itaingia, kisha tutaendelea kutoka hapo. Kipindi ambacho kitafuata ni kipindi cha Bible Study ambacho kitaletwa na mtumishi wa Bwana Evangelist Robinson Otieno. Natumai ya kwamba Mungu atamtumia kabisa ili tuhisi nguvu zake siku ya leo kupitia kwa mtumishi wake. Kwa hivyo kwaya, karibuni sana. Wakimaliza tu hivi Township mtakimbia kwa wimbo, kisha tutapisha kipindi cha Bible Study. Asanti, karibu. Heaven Targeters, they'll give us 2 songs, then a Township ndio tuende kipindi cha Bible Study. Welcome. Shine, the people of God, arise to preach the word. Arise and show the love of God. Bring back the wandering soul.
shine, the people of God. Arise to preach the word. Arise and show the love of God. Bring back the wandering soul. Arise and shine, the people of God. Arise to preach the word. Arise and show the love of God. Bring back the wandering soul. Brethren, no wander away, away. Come back to the Lord. Jesus is tenderly calling you now. Oh, come back to Him. We know not the hour, brother, sister, the loving King awaits thee. So never harden your heart, be hesitant, but embrace the Lord. Brethren, no wander away, away. Come back to the Lord. Jesus is tenderly calling you now. Oh, come back to Him. We know not the hour, brother, sister, the loving King awaits thee. So never harden your heart, be hesitant, but embrace the Lord. For love of God has come upon us, that He gave us His begotten Son. So whoever believeth in Him shall have eternal life. For love of God has come upon us, that He gave us His begotten Son. So whoever believeth in Him shall have eternal life. Brethren, no wander away, away. Come back to the Lord. Jesus is tenderly calling you now. Oh, come back to Him. We know not the hour, brother, sister, the loving King awaits thee. So never harden your heart, be hesitant, but embrace the Lord. Brethren, no wander away, away. Come back to the Lord. Jesus is tenderly calling you now. Oh, come back to Him. We know not the hour, brother, sister, the loving King awaits thee. So never harden your heart, be hesitant, but embrace the Lord. Brethren, no wander away, away. Come back to the Lord. Jesus is tenderly calling you now. Oh, come back to Him. We know not the hour, brother, sister, the loving King awaits thee. So never harden your heart, be hesitant, but embrace the Lord. Brethren, no wander away, away. Come back to the Lord. Jesus is tenderly calling you now. Oh, come back to Him. We know not the hour, brother, sister, the loving King awaits thee. So never harden your heart, be hesitant, but embrace the Lord. Asante sana. Thank you so much, Township SD Choir. We're so much blessed today for the wonderful singing that is taking place here today. We recognize the presence of so many choirs in this gathering, and I want to promise you that no choir that will go home without singing. So today, immediately the Bible study speaker finishes, we'll have Riamaso Sabbath School Choir on stage to give us an item. But for now, you allow me pray so that we invite the speaker of the hour. We pray. Our dear loving Father in heaven, we want to thank you so much. We're so grateful indeed because we're testing your blessings and protection in our lives. Thank you for today, and thank you for the many blessings of your word that you've bestowed upon for each and every one of us today. Thank you even for the speaker of the hour that is going to stand before us. As this is going to take us through Bible study, we pray for the Holy Spirit to come down, share with us. But most importantly, at the end of the study, may we move closer to you and even to your second coming.
Thank you because you're going to take charge and control, for we ask this believing and trusting in Jesus' name. Amen. Amen. At this juncture, you allow me invite our brother evangelist Robinson Otieno to take us through the Bible study session. Tumishi, karibu sana. Thank you. Nashukuru sana. Kusedi yetu najua inaendelea vizuri, ila nataka kuleta matangazo kidogo sana ili mtumishi aweze kuingia. Tangazo langu ni kwamba field yetu imetuma literature evangelist wako hapa, wametembea nasi siku yote katika kusuru vichichi vyetu, na wamefanya kazi nzuri. Tunashukuru Mungu kwa hayo. Kwa sababu hiyo tumeweka mesa ya vitabu pale. Yeyote yule ambaye anahitaji kitabu anaweza kuchukua muda wake, wakati ukifika uweze kutembelea mesa pale upate kitabu, nyimbo na mambo, na vitabu vyote viko pale pamoja nasi sasa. Na najua hawa watakuwa hapa wiki hizi zote mbili, kwa hivyo fanya mpango kupata kitabu chako. Matangazo mengine yakipatikana nitayaleta kwa ufasaha kwetu. Nashukuru. Utumisi. Welcome. Natamani niwasalimie wasafiri wenzangu, ndugu na dada katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninafurahi kuwa hapa tena jioni hii. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi nyingine tena ili kwamba tuje tusemezane habari zinazomhusu yeye kwa utukufu wa jina lake na kwa mibaraka yetu sote kwa namna ya ukombozi. Kwa hiyo nawakaribisheni kwenye kipindi chetu cha pili rasmi katika msururu wetu wa uchambuzi wa Biblia, na leo tena Mungu akiwa na somo zuri tu ambalo angependa kulileta kwetu kwa namna ya kipekee kabisa. Somo letu limepatia kichwa kinachosema kesho iko salama. Kesho iko salama ndilo swala ambalo tutaliangazia jioni hii ya kipekee. Tuombe. Mungu na Baba yetu, tunakusihi kwa namna ya kipekee sana ya kwamba Roho wako asiyepungua nguvu awe mwalimu wetu mkuu sasa. Afanye somo hili lieleweke kwa uwepesi, liwe na mtiririko na nguvu itakayogusa mioyo yetu, kutupatia tumaini na kutuandaa kwa ujio wako ambao umekaribia. Mie nipungue, wewe uzidi, utuvute sote kwako kwa damu yako ya thamani. Ndivyo tuombavyo kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Kesho iko salama. Wapo wazazi wengi leo ambao wanaangalia macho ya watoto wao wakijawa na wasiwasi, na wanauliza kesho itakuwa vipi kwa mtoto wangu ambaye ni mchanga aliyezaliwa siku chache katika ulimwengu huu. Manake ni kweli kama alivyosema mtumishi katika kipindi cha familia, ulimwengu haujakuwa mahali pa kuvutia sana, haswa hata ndani ya familia hakujakuwa mahali ambapo panapendeza na kutamanika. Na wazazi wengi wanauliza, je, ulimwengu huu utakuwa mahali salama pa mtoto wangu kukua? Watu wanajiuliza ni nani haswa ambaye anamiliki na kukontrol ulimwengu huu. Watu wanajiuliza, je, kuna mahali naweza kupata ujasiri ya kesho, ujasiri wa mambo ambayo siyajui? Tunaweza kumwamini nani haswa? Na watu wengi wapenzi wamejawa na wasiwasi kuhusu swala la kesho. Lakini jioni hii ya kipekee natamani nitembee nawe kwenye kipande kimoja cha Biblia, nikupatie hakikisho, msikilizaji uliye hapa viwanjani, unayetusikiliza kutoka mbali, unayetufuatilia mtandaoni. Natamani hatima ya somo la mchana huu uondoke na ujasiri ya kwamba kesho iko salama, kwa sababu ipo na mtu anayeishughulikia. Na ni kweli Mungu kwa rehema zake aliamua kutupatia kipande kimoja cha Biblia nitakachokitumia jioni hii ya kipekee
ili tunapotembea kwenye kisa hicho, tunapoona namna Mungu alikuwa amepanga mipangilio ya historia, tuwe na ujasiri kwa Mungu anayeifahamu kesho. Na mchana huu natamani tusafiri miaka 600 nyuma, tupate nafasi ya kuingia kwenye chumba cha mfalme mmoja wa zamani. Jina lake ni Nebukadneza. Nebukadneza wakati mmoja akaingia kitandani pake akiwa na mawazo kuhusu kesho na wasiwasi, jinsi wewe na mimi tuna wasiwasi wa kesho. Na kwa sababu Mungu alijua kwamba ana wasiwasi wa kesho, namna ufalme wake Babeli utakavyoenda na namna itakavyoisha, Mungu akaamua kujibu mashaka yake. Danieli sura ya 2, tunateremka kutokea mstari wake wa kwanza. Danieli sura ya 2, tunateremka kutokea mstari wake wa kwanza. Inasemaje? Twende. Hata katika mwaka wa 2 wa kumiliki kwake Nebukadneza, sawa, Nebukadneza aliota ndoto, sawa, na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Biblia inasema ya kwamba mfalme ameenda kitandani, kisha akaota ndoto, usingizi ukamwacha, akaingiwa na fedheha na wasiwasi. Lazima hii ndoto ilikuwa ni ya muhimu sana kwake, kwa sababu mfalme alipoinuka kutoka usingizini alikuwa na tamanio kubwa la kujua ni nini alichokiota, kwa sababu alikuwa amesahau. Tena alitamani kujua maana ya kile alichokiota. Ilikuwa ni ndoto muhimu sana kwa mfalme Nebukadneza. Akakumbuka ya kwamba kuna watu ambao walikuwa amewaandika mshahara na wanapaswa kumpatia suluhisho ya kile ambacho alikuwa nacho. Teremka twende. Biblia inasema mfalme akatoa amri kuwaita waganga, soma kabisa, na wachawi na wasiri, twende, na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Akatamani kwamba apate suluhu ya ndoto yake, lakini mfalme alitafuta mahali pasipo sawa. Unajua, ukitafuta vitu mahali pasipo sawa hutavipata. Ukitafuta vitu mahali pasipo sawa hutakuwa na suluhu. Kama uliangusha ufunguo wako hapa uwanjani, lakini uende utafute kanisani, utapoteza muda. Na ndio lilikuwa tatizo la Nebukadneza. Alikuwa amepewa ndoto na Mungu akaisahau, lakini yeye alipoamka, badala ya kumuuliza Mungu ambaye alikuwa amempatia ndoto, yeye akaamua kutafuta ushauri wa waganga, wachawi, wasihiri, Wakaldayo. Nasikia jinsi wanamwambia, mstari wa 4 Ruka inasema twende. Ndipo Wakaldayo kumwambia mfalme, soma kabisa, kwa lugha ya Kiaramu, mfalme uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, sawa, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Hawa jamaa hawakuwa na suluhu la tatizo la mfalme Nebukadneza, kwa sababu hawakuwa na mkutano pamoja na Mungu ambaye alikuwa amepeana ndoto kwa mfalme Nebukadneza. Wakaamua kujaribu kuchezea akili ya mfalme. Wanamwambia, tupatie ndoto, ukitupatia ndoto tutakupa tafsiri. Unajua, ile ilikuwa ni kuchezea karata, kwa sababu mfalme angewapatia ndoto, wangeweza kupeana tafsiri yote ile. Kwa hiyo Mungu kwa hekima yake alimsahaulisha mfalme Nebukadneza ndoto yake. Mungu kwa hekima yake akamfanya awatie majaribuni kwanza waganga na wachawi na wasihiri wale wa Misri, ili kwamba waweze kumpatia tatuo ama suluhisho la tatizo lake. Unajua, wakati mwingine Mungu huwa anaruhusu mwanadamu ajaribu aone mahali anapoangukia, ili kwamba anapoingia kazini inabainika tofauti ya uwezo wa Mwenyezi Mungu na mapungufu ya mwanadamu. Wakati mwingine, sikiliza, Mungu humwacha mwanadamu asukume ujanja wake, asukume maarifa yake, asukume mawazo yake, kisha mahali ambapo anakatia tamaa, hapo Mungu anachukua usikani kuonyesha ya kwamba kuna mapungufu ya mwanadamu na kuna uweza wa Mungu ambao, sikiliza, haushindwi. Natamani hata katikati ya Bible study hii nikwambie, achia hivyo vitu kwa Mungu mwenye uweza, ili kwamba akaweze kuvishughulikia na uweza wake usiopunguka. Achia hivyo vitu ambavyo unatumia ujanja wako, unatumia maarifa yako, unatumia elimu yako tu, viachie kwa mwenye uweza usiopunguka, ili kwamba Mungu akaweze kuchukua usukani. Jamani, kama tuko pamoja, nipungieni mikono wenu hewani namna hii. Amana Mungu awabariki sana. Basi
Mfalme akawapatia nafasi, wakashindwa. Na waliposhindwa, mstari wa 10, Biblia inasema hivi, wakamwambia Mfalme Nebukadneza, mstari wa 10, Danieli sura ya 2, twende. Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme. Sawa. Wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili kwa mfalme. Hapana mtu duniani. Mfalme anaambiwa, kitu unachokiomba katika himaya chini ya mbingu ya 3, hapana mtu duniani awezaye kumwonyesha mfalme tatizo ambalo yupo nalo. Hapana mtu duniani. Yeremia 17 mstari wa 5 inasema hivi, alaaniwe mtu yule anayemtegemea mwanadamu na moyoni amemwacha Bwana. Wapenzi, imetupasa tujue kama mianzo yetu ni katika mkono wa Mungu usioshindwa, basi suluhisho ya matatizo yetu tena yanapatikana kwenye mkono wa Mungu asiyeshindwa. Nitasema tena, kama chanzo ya maisha yetu, kama chanzo ya uhai wetu unapatikana kwenye mkono wa Mungu asiyeshindwa, ina maana suluhisho ya matatizo yetu pia inapatikana kwenye mkono wa Mungu asiyeshindwa. Kwa hiyo Mungu, mfalme anaambiwa ya kwamba hapana mtu duniani. Na waganga waliposhindwa, wachawi waliposhindwa, hatimaye Mungu akaingia kazini, kwa sababu waliposhindwa, Mfalme Nebukadneza akapeana amri ya kwamba wauawe wote wenye hekima, waganga, wachawi, wasihiri, wote wa Babeli wauawe. Na unakumbuka ama nikuambie, miongoni mwa wenye hekima wa Babeli kulikuwa na vijana 4. Mmoja anaitwa Danieli, mwingine Shadraki, mwingine Meshaki na mwingine Abednego. Japo majina yaliyobadilishwa Babeli, lakini miongoni mwa wenye hekima wa Babeli walikuwa miongoni mwao. Kwa hivyo mfalme anapotoa amri kwamba wenye hekima wauawe, Danieli, Shadraki, Meshaki na Abednego, ilikuwa ni lazima nao pia wauawe. Lakini tofauti ni hii, japo wengine wote walikuwa wamepatiwa nafasi ya kujaribu, hawa 4 walikuwa hawajapatiwa nafasi ya kujaribu. Na kwa sababu Danieli alikuwa na ujasiri kwa Mungu wake, hiyo ni tamu sana. Kwa sababu Danieli alikuwa na ujasiri kwa Mungu wake, akamwambia mfalme, hujatujaribu, tupe muda zaidi. Hawa umejaribu wakanga wako, umejaribu wachawi wako, umejaribu watu wako ambao umewaandika, hujatujaribu sisi. Tegemea wao, sisi hatukitegemei. Mahali wameweka tumaini lao, sisi hatujaweka hapo. Tujaribu, manake tunaye Mungu wa mbinguni. Sikiliza msikilizaji wangu wa mpendwa, inatakiwa ya kwamba wakati kila kitu kimeumana mahali ulipo, wakati vitu haviendi sawa, uombe nafasi ya kumjaribu Mungu wako, kwa sababu Mungu ambaye tunamwabudu hashindwi, hawezi kukosa, ni anayefaulu wakati wote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Omba nafasi ya kumjaribu Mungu wako. Usiwaruhusu watu ambao huenda hawajamfahamu Mungu wachukue nafasi ya kuchukua utukufu ama ya kuonyesha kwamba wamefeli, wakati mimi na wewe tunamwabudu Mungu asiyeshindwa, asiyepunguka nguvu, ambaye hakuna kitu kama hakiwezekani kwake. Kile ambacho kwa mwanadamu hakiwezekani, kwa Mungu kinawezekana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akauliza Shadrach, Meshach na Abednego, tupe muda. Na unajua walichoenda kukifanya? Vijana hawa 3 wakaenda nyumbani kwao wakaomba. Vijana hawa 3 wakaenda nyumbani kwao wakaomba, ili Mungu wa mbinguni awafunulie kile ambacho kilikuwa kimepotea. Na ndio maana Paulo akiandika Waefeso 4 mstari wa 6, natumaini hiyo, hivi ndivyo anavyosema. Mstari wa 6, hivi ndivyo anavyosema. Soma, inasema Mungu mmoja. Hapana, Wafilipi 4 mstari wa 6, samahani kwa hilo. Wafilipi 4 mstari wa 6, hivi kwa sababu anajua uweza uliopo katika maombi na unadhihirishwa kwenye maisha ya Shadraki, Meshaki na Abednego,
anaandika maneno yafuatayo. Twende, inasema msijisumbue kwa neno lolote. Msijisumbue kwa neno lolote. Bali katika kila neno. Bali katika kila neno. Kila neno, tulia. Katika kila neno anasema tusijisumbue kwa jambo lolote. Wewe taja matatizo yako yote hapo. Taja ulemavu wako wote hapo. Kisha Mungu anasema usijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo. Anasema, soma sasa. Kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu. Tulia. Hichi ndicho Danieli alichoelewa. Akasema yeye hatajisumbua, hatakuwa na wasiwasi, hatakuwa na fedheha, kwa sababu anajua Mungu anayemtumikia. Akasema nitamtafuta kwa maombi, nitamtafuta ili afunue hili tatizo ambalo limemshika mfalme na serikali yake. Na unajua uzuri wa maombi, kitu ambacho kinafanya maombi, huwa hayamshushi Mungu chini. Maombi huwa yanatupandisha juu kwa Mungu. And the beauty of that, uzuri wa huo ni hii, ya kwamba maombi yakitupandisha kwa Mungu, tunachokiona ni uweza wa Mungu, wala sio ukuu wa matatizo ya duniani. Tarejelea hiyo. Kwa sababu maombi hayamshushi Mungu chini. Yani maombi hayamuingizi na kumlazimisha Mungu kwenye ratiba yako. Maombi yanakuinua kwa Mungu wa mbinguni. Sasa unachokiona sio ukuu, sio uzito, sio ugumu wa matatizo yako. Unachokiona ni uweza wa Mungu ambao haupunguki. Na ndio maana Danieli anapoomba sasa, anachokiona ni suluhisho. Anachokiona ni kwamba tatizo la mfalme linaenda kutatuliwa. Na ndio maana mstari wa 23 anazungumza maneno yafuatayo. Mstari wa 23 Danieli 2, soma kwa pesi twende. Inasema, na kushukuru na kuhimidi Mungu wa baba zangu. Sawa. Na kuhimidi Mungu wa baba zangu uliyenipa hekima na uwezo. Achia hapo. Anasema na kushukuru na kuhimidi Mungu wa baba zangu uliyenipa hekima na uwezo. Manake hatimaye Mungu alimpatia hekima, Mungu alimpatia uwezo. Sikiliza, umechoka? Je, umesumbuka? Mwambie Yesu. Je, machozi ya kulengalenga? Mwambie Yesu. Wawazia kifo kukutisha? Mwambie Yesu. Mwambie Yesu pekee ni rafiki mwaminifu. Hakuna rafiki kama yeye. Mwambie Yesu pekee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jifunze kuyapeleka matatizo yako kwa Mungu. Kwa hivyo Danieli akaja mbele ya mfalme Nebukadneza. Sasa kumbuka, tunajibu swali, kesho iko salama. Akaja mbele ya mfalme Nebukadneza. Mfalme akamuuliza swali. Danieli 2 mstari wa 28, kama sijakosea. Buangalia 28 inasemaje? 26. Mungu akubariki. Mfalme akajibu akamwambia Danieli. Sawa, twende. Aliyekuwa akiitwa Belteshaza. Soma kabisa. Je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Sasa Danieli amekwishaomba, amekuja mbele ya mfalme Nebukadneza. Anamuuliza, je, unaweza kunijulisha ile ndoto niliyoota na tafsiri yake? Sawa, twende. Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema ile siri aliyouliza mfalme. Sikia watu ambao wanahusiana na Mungu. Sikia watu ambao wanajua namna Mungu anavyofanya kazi. Sikia watu ambao maombi yamewavuta yakawasongeza karibu na Mwenyezi Mungu. Anasema hivi, lile neno ambalo umeliomba mfalme, sawa? Wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme. Nakumbuka yeye ni miongoni mwa wenye hekima. Danieli anajihusisha kwamba hata mimi siwezi kupatia suluhisho. Twende. Wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu. Lakini sasa sikiliza, anasema mimi siwezi. Manake mimi ni mwenye hekima, umeniandika kazi. Waganga, wachawi, wasihiri, wanajimu hawawezi. Lakini yuko Mungu mbinguni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema yuko Mungu mbinguni.
Soma. Afunuaye siri. Afunuaye siri. Naye amemjulisha mfalme Nebukadneza. Na ni huyu Mungu ambaye amemjulisha mfalme Nebukadneza. Tulia hapo kabla hujamaliza fungu. Anasema yuko Mungu mbinguni mfalme. Hakuna mwanadamu yeyote kama ulivyoambiwa na waganga wako. Hakuna mwenye hekima na hekima yake mwenye suluhisho ya tatizo lako, lakini mfalme yuko Mungu mbinguni. Nisikilize msikilizaji wangu mpendwa wa mbali na karibu. Tuna hofu ya kesho. Tuna wasiwasi maisha yajayo yatakuwa vipi. Tunawaza watoto wetu taishi vipi katika ulimwengu huu. Tunawaza uchumi wa nchi hii inaelekea wapi. Tunawaza ni nani atakayetawala mwaka 2027. Natamani nikwambie kesho iko salama kwa sababu yuko Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mwimbaji mmoja aliimba akasema, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu as long hajaanguka, hana homa, hajaenda jela, hajafa, na vyote hivyo haviwezi kumkuta. Kila kitu kiko salama, including maisha ya kesho. Kwa hivyo hatuna hofu ya kesho, hatuna wasiwasi wa siku zijazo. Sio kwa sababu vitu viko sawa, uchumi ni mbaya, ni sawa. Sio kwa sababu serikali zitakuwa bora, hapana. Sio kwa sababu tuna elimu ya kutosha, hapana. Sio kwa sababu utandawazi umeongezeka, hapana. Ujasiri wetu wa kesho ni kwa sababu yuko Mungu mbinguni. Amen. Na akiwepo hatuna wasiwasi juu ya kesho. Sasa akaamua kumwelezea mfalme ndoto yake ili ni kupatia ujasiri wa kesho. Mstari wa 31 soma, inasema Danieli 2 mstari Danieli 2 mstari wa 31. Twende sasa, inasema wewe mfalme, soma kabisa. Uliona na tazama, sawa, sanamu kubwa sana, sawa. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana, na mwangaza wake mwingi sana, sawa, ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Twende kabisa. Na sanamu hii, kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi. Twende. Kifua chake na mikono yake ni ya fedha, sawa. Tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, sawa. Na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu ya udongo. Soma kabisa, twende. Na ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono. Nalo lilo jiwe likapiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo. Soma kabisa. Likaivunja vipande vipande. Soma kabisa. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande. Soma. Pamoja vikawa kama makapi ya viwanda vya kupepetea wakati wa hari. Tulia hapo. Danieli akampatia mfalme ndoto yake. Ni sanamu ndiyo iliota mfalme. Kichwa chake dhahabu safi, mikono yake na vifua fedha, mapaja yake ilikuwa ni shaba, nyayo za miguu yake kamwambia, miguu yake ilikuwa ni chuma, nyayo za miguu yake kamwambia nusu chuma nusu udongo. Kamwambia kisha ukaona jiwe lililochongwa bila kazi ya mikono. Hilo jiwe likapiga miguu ya sanamu likaivunja vipande vipande, shaba, fedha, dhahabu vikavipeperusha kabisa. Sehemu moja soma nasema kisha lile jiwe likawa milima mikubwa likaijaza dunia yote. Alafu najua kwa sababu Danieli ana ujasiri na Mungu wake, hakumsubiri mfalme Nebukadneza mwambie that's right. Hakusubiri amwambie ndio hiyo Danieli, hapana. Verse 36, alipomaliza tu hivi kumwambia ndoto na kuieleza, mstari wa 36 Biblia inasema hivi, twende. Hii ndio ile ndoto. Anamwambia mfalme, sihitaji ithibati yako, manake Mungu ndiye amenionyesha. Hii ndiyo ile ndoto, this is the dream. Hii ndiyo ile ndoto. Anamwambia twende, na sitaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Mfalme, sisi hasemi mimi, anasema sisi tutaihubiri tafsiri yake mbele zako. Kwa hivyo Danieli alikuwa na ujasiri kwa kumpatia mfalme ndoto yake, lakini pia alikuwa na ujasiri ya kwamba yule Mungu aliyemfunulia ndoto pia ana uwezo wa kipekee wapenzi wa kumpatia tafsiri ya kipekee, na ndiyo alikuwa nayo. Sasa kaanza kwa mtiririko bila kuwa na wasiwasi
kuzungumza na mfalme moja kwa moja. Sasa nataka unifuatilie kwa utaratibu, nikupatie uhakikisho kwamba historia iko mikononi mwa Yesu Kristo. Sina haja ya kukufundisha historia leo. Haja yangu ni kwamba umuone Yesu ambaye anaimiliki historia, Yesu ambaye anaiongoza historia, Yesu ambaye anaitawala historia. Yani imo mikononi mwake, aliitaja, anaiongoza, anaicontrol. So we have confidence katika historia. Ujasiri wetu ni kwamba historia tunaenda kuizungumzia ni Yesu ndiye aliyeipanga, ni Yesu ndiye anayeiongoza, ni Yesu ndiye atakayekamilisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe umati wote. Mungu awabariki. Soma 37 inasemaje? Wewe mfalme. Danieli 2:37. Narejelea ili kwamba nisikuache, na bana rejelea mafungu. Danieli 2:37 soma na 38 inasema, wewe mfalme. Wewe mfalme. Mfalme wa wafalme. Sawa. Na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme. Soma kabisa. Na uwezo. Soma. Na nguvu na utukufu. Twende kabisa. Na kila mahali wakapo wanadamu. Twende. Wanyama wa kondeni na ndege wa angani. Amewatia mkononi mwako. Sawa, maliza. Naye amekumilikisha juu yao wote. Kisha namwambia wewe ukichwa kile cha dhahabu. Katika ndoto uliyoona mfalme Nebukadneza, wewe ukichwa cha dhahabu. Wewe ukichwa cha dhahabu. Anamaanisha nini akisema wewe ukichwa cha dhahabu? Soma mstari unaofuata. Biblia inajijibu yenyewe. Biblia ina suluhisho ya maswali yake yenyewe. Mstari unaofuata unasema kwamba baada ya zamani zako. Baada amesema wewe ukichwa cha dhahabu, lakini baada ya zamani zako, twende, utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe. Tulia. Kumbe akimwambia wewe ukichwa kile cha dhahabu, anamaanisha ufalme wako katika sanamu uliyoiona, ufalme wako umeashiriwa na kichwa cha dhahabu. Lakini baada ya zamani zako mfalme, utainuka ufalme mwingine mdogo. Kumbe Mungu alikuwa anapeana mtiririko wa falme zitakazo tawala ulimwengu huu, akupatie ujasiri ya kwamba kama angeweza kupeana mtiririko wa falme hizo, basi ule wa mwisho pia ni hakika. Unajua, Danieli sura ya 2, Mungu angeweza kuishia tu kwa kusema ufalme ambao utaijaza dunia yote, lakini sababu ya Mungu kuanzia kule juu akupatia ujasiri ya kwamba kama aliipanga historia kutokea kipindi cha Babeli na falme ambao zilifuata, bila shaka hata ufalme ule wa mwisho atakaosimamisha yeye mwenyewe ni hakika. Lazima uje na usimame. Kwa hivyo mfalme Nebukadneza anapoambiwa wewe utatawala, na baada ya kipindi chako ufalme mwingine mdogo utatawala. Teremka chini tumalize. Na ufalme mwingine wa 3 wa shaba. Kisha wa 3 wa shaba utakaoitawala dunia yote. Utakaoitawala dunia yote. Na ufalme mwingine, ufalme wa 4, utakuwa na nguvu mfano wa chuma. Utakuwa nguvu mfano wa chuma. Kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Sawa. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Acha Mungu akubariki. Falme Mungu anasema zitafuatana kwa mtawalia. Anasema ufalme wako utaanza, kisha ufalme mwingine utafuata wa fedha, kisha ufalme mwingine utafuata wa shaba, kisha ufalme mwingine utafuata wa chuma. Na kama Mungu alivyotabiri ndivyo ilivyotokea. Kama Mungu alivyopanga, mwaka wa 606 mpaka 539 Babeli ikatawala. Mwaka wa 539 mpaka 331 Wamedi na Wajemi wakaingia. Mwaka wa 331 mpaka 168 Wayunani wakaingia wakiongozwa na Alexander the Great, kijana mdogo, wakatawala ulimwengu. Jinsi Mungu alikuwa ametabiri, jinsi Mungu alikuwa amepanga. Mwaka wa 168 476 baada ya Kristo wakaingia Warumi. Ufalme wa chuma ukaingia na kuseta na kutawala kisa. Na nikwambie, ni katika siku za Rumi ambapo Yesu alizaliwa Bethlehemu Efrata. Ni katika siku za Rumi
ambapo Yesu alitoroshwa kwenda katika Misri alipotamani kuuawa na wale wa wafalme wakaidi. Ni katika siku za Rumi ambapo Yesu hatimaye alisulubishwa na kukatiwa hukumu na Pilato ambaye alikuwa ni kiongozi wa Kirumi. Ni katika siku za Rumi ambao alichubuliwa kwa makosa yetu, alipigwa na kujeruhiwa kwa ajili yetu. Ni katika siku za Rumi ambao unabii wa Isaya unafikia kwa kusema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ni katika siku za Rumi. Hatimaye Rumi ikatawala, wapenzi, namna Mungu alikuwa amepeana. Alafu unajua Biblia inasema ya kwamba baada ya kipindi cha Rumi hakuna ufalme mwingine wa tano utatawala ulimwengu huu kama ufalme mmoja. Maana Danieli 2:41 inasema hivi. Twende kwa upesi, dakika zangu zinaelekea kukatika sasa. Ndio maana nimekuishia kuachia mambo mengi tu nielekee katika point ya maana kabisa. Danieli 2:41 inasemaje, mtu wa Mungu? Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake, twende kuwa nusu chuma na ufalme, samahani, kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma. Sawa. Ufalme ule utakuwa ufalme uliowanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma. Anasema baada ya kipindi cha Rumi, kumbuka Mungu ametabiri Babeli imeanguka, ametabiri wa Medi na Wajemi, Iraq na Iran ya leo ikaanguka, ametabiri Uyunani ikaanguka. Kifika kipindi cha Rumi, Mungu anasema hivi, katika siku hizi za Rumi anasema kutakuwa na mgawanyiko. Na ni kweli wapenzi, kulipokuwa na uvamizi wa sehemu za magharibi za Europa, migawanyiko ya Rumi mikumi ikatokea. Switzerland, Portugal, France, Italy na mengine mengi, Ostrogoth, Vandals, Heruli, kukawa na migawanyiko 10 ikatokea kama Mungu alivyokuwa amezitabiri. Na unajua kuna watu ambao wamejaribu kuunganisha ulimwengu huu. Kuna watu ambao wamejaribu kuifanya iwe ya serikali moja. Kuna vitu ambavyo vimejaribiwa ili kwamba ulimwengu uwe pamoja, lakini vimeshindikana. Actually, Danieli 2:43 Mungu alitabiri hivi. Danieli 2:43 Mungu alielezea, nakwambia Mungu ambaye ameibeba kesho mikononi mwake, ameishikilia, hakuna hofu, hakuna wasiwasi, ameishikilia na anaiongoza kama atakavyo yeye. Twende, nasemaje? Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo. Sawa, twende. Watachanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu. Jambo la kwanza anasema kutakuwa na attempts, majaribu ya kuchanganya nafsi zao na mbegu za wanadamu. Na ni kweli tumeona katika historia watu wakijaribu kufunga ndoa ili waunganishe ulimwengu. Na ndoa moja maarufu ambayo ilifungwa ili kwamba waweze kuunganisha ulimwengu, historia inasema ni ndoa kati ya Napoleon ya Ufaransa na Louis wa Austria. Napoleon wa Ufaransa alifunganishwa ndoa na Louis wa Australia ama Austria, samahani, ili waweze kuunganisha ulimwengu. Lakini je, walifaulu? Hapana. Endelea kusoma. Lakini hawatashikamana. Hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Hawatashikamana. Mungu anasema watajaribu lakini hawatashikamana. Na unajua miungano ya ndoa iliposhindwa, wakajaribu miungano ya siasa na vita. Watu wakainuka kujaribu kutumia siasa kuunganisha ulimwengu huu. Hata wanajaribu kutumia vita kuunganisha ulimwengu huu. Aliinuka mtu anaitwa Charles wa tano akashindwa, akamka mtu anaitwa Charlemagne akashindwa, akamka mtu anaitwa Napoleon akashindwa. Actually huyu Napoleon alijaribu sana na alijua kwamba yeye atafaulu. Kwenye jarida lake wakati mmoja aliandika, kutakuwa na Ulaya moja, kutakuwa na sarafu moja, kutakuwa na lugha moja, kutakuwa na serikali moja juu ya Ulaya yote. Na historia inasema mhubiri mmoja wa Injili wa Biblia akamwambia Napoleon, kwa mujibu wa Danieli sura ya 2 hautafaulu. Napoleon akasema, hata Mungu mwenyewe hawezi kunizuia. Hata Mungu mwenyewe hawezi kunizuia. Lakini vita vya Waterloo ambao vilipigwa, Napoleon aliinua mikono akasema, simuwezi Mungu mwenyezi. Unafikiri hakuwa na nguvu?
Unafikiri hakuwa na umahiri wa vita? Actually, ukisoma vita vya namna Napoleon alikuwa akipanga vita, alikuwa ni jamaa hodari wa kupanga vita, halikuwa hashindwi. Visa viwili vyake vinavutia sana. Niseme kwa upesi, wakati mmoja wakaenda vitani, wakawa wanavuka daraja kwenda vitani. Akagundua wale wanajeshi wake wakienda vitani wanashindwa kila wakati, wanashindwa. Akauliza, mbona hawa watu wanashindwa kila mara wakienda vitani? Kumbe wale watu walikuwa wanaenda vitani na mawazo ya kurejea nyumbani. Wanajua tutapigana, turejee nyumbani. Napoleon akasema hivi, nitafanya, nitalivunja lile daraja wakishavuka. Alafu wakipiga vitani wajue wako na option mbili, either washinde vita ama wafie huko vitani. Wanajeshi walipogundua ya kwamba daraja limevunjwa, walipigana kisawasawa, manake walijua hapa hakuna daraja la kuturegesha nyumbani, lazima tushinde vita. Alikuwa mpanga vita hodari sana, lakini bado hakufaulu. Kwa nini? Sio kwa sababu hakuwa na ujanja. Nitaacha hiyo ya pili kwa sababu ya muda. Si kwa sababu hakuwa na maarifa, ni kwa sababu historia ilikuwa mikononi mwa Mungu, na alikuwa amesema hawatashikamana, na ilikuwa ni lazima ibaki jinsi Mungu alikuwa ameitabiri. Wapenzi, tumeifuatilia historia jioni hii ya kipekee, na kwa hakika ni kwamba Mungu wa mbinguni ameipanga, ameiongoza, ameitathmini namna ambavyo inapaswa kwenda. Na sikiliza, Babeli ilisimama ikaanguka, Umedi na Ujemi ulisimama ukaanguka. Sikiliza kwa makini, naelekea sehemu ya kelele muhimu kabisa. Uyunani walisimama wakaanguka, Rumi ikasimama ikaanguka. Lakini wapenzi, ikagawanyika hatimaye. Lakini Mungu aishii Danieli sura ya 2 hapo. Kuna mahali ambapo anapoishia hatimaye. Danieli 2 mstari wa 44. Inasema nini? Na katika siku za wafalme hao, katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika siku za wafalme hawa ndiyo Babeli iliinuka na ilisimama na ikaanguka. Wamedi na Wajemi wakasimama na wakaanguka. Uyunani wakaanguka. Rumi ikaanguka, ikagawanyika hatimaye. Miungano imeshindwa. Lakini sikiliza, Mungu wa mbinguni anajiandaa kusimamisha ufalme ambao utasimama milele. Unaitwa ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo, ufalme wa mwamba ulio imara, ufalme ambao hautaondolewa tena, ufalme ambao hautawahi kuanguka, ufalme ambao utasimama milele na milele. Mungu wa mbinguni anajiandaa kusimamisha huu ufalme. Maliza fungu kabisa, inasema bali wala watu wengine hawataachiwa enzi yake. Sawa. Wali utavunja falme hizi zote vipande. Sawa. Na kuziharibu, na utasimama milele na milele. Asante wapenzi. Una wasiwasi kuhusu kesho? Una hofu kesho itakuwa vipi? Mungu jioni hii anataka ujue kesho ipo salama mikononi mwake. Yeye ambaye alisimamisha Babeli na karuhusu ianguke, yeye ambaye alisimamisha Uajemi na Umedi na karuhusu ianguke, yeye ambaye alisimamisha Uyunani na karuhusu ikaanguke, yeye ambaye Rumi litawala na uchuma na nguvu yake na hatimaye ikaanguka, yeye aliyesema kwamba itagawanyika na ikagawanyika, ndiye asemaye nitasimamisha ufalme ambao utasimama milele. Amen. Nitasimamisha ufalme ambao hakuna mtu atauondoa. Nitasimamisha ufalme ambao utadumu milele. Wapenzi, na kama unatamani kuishi katika ufalme wa milele, imekupaswa umchague yule aliye na uzima wa milele. Kama unatamani kuishi katika milele huu, wapenzi, imekupaswa umchague huyu ambaye yuna uzima wa milele, manake ufalme ni wake. Hatimaye Ufunuo 11 mstari wa 15, sauti zitasikika zikisema. Ufunuo 11 mstari wa 15, sauti zitasikika ikisema. Twende mtumishi wa Mungu. Malaika wa 7 akapiga paragumu. Teremka kabisa. Akawa na sauti kuu katika mbingu zikisema. Soma kabisa.
dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu. Wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake. Samahani. Endelea, sorry. Na wa Kristo wake. Endelea. Naye atamiliki hata milele na milele. Amina, achia hapo. Hatimaye sauti itasikika ikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki milele na milele. Wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Liberia, mchungaji mmoja alikuwa akihubiri mahali hapa, ndipo ninapohitimishia somo letu. Na alipokuwa akihubiria wakimbizi, kundi la wakimbizi, anawatia matumaini katikati ya vita ambavyo vilikuwa vimechacha. Mchungaji akasoma Wathesalonike wa kwanza 4:16 na 17. Akawaambia wakimbizi, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika na parapanda ya Mungu, akawatia wakimbizi moyo. Mkimbizi mmoja akainua mkono juu akamuuliza mhubiri, umesema Bwana atashuka? Ndiyo. Atashuka na mwaliko wa malaika? Ndiyo. Atashuka na parapanda? Ndiyo. Akamuuliza, atakaposhuka, hiyo sauti ya malaika mkuu na hiyo parapanda itasema nini? Ni kipi ambacho kitasikika atakaposhuka? Mhubiri anasema kwamba alizubaa, akatamani asome Kumbukumbu la Torati 29:29, kwamba mambo yale ambayo Bwana ameyafumbua ni kwetu na kwa watoto wetu, ni yale ambayo ameyaficha ni yake. Lakini katikati ya mawazo yake akakumbuka namna ambavyo vita vimejawa katika nchi ya Liberia. Akakumbuka namna mwalimu mmoja mkuu alimwambia vile amepoteza familia yake nzima katika nchi ya Liberia vita hivyo. Akakumbuka namna kila siku asubuhi akipita kwenda ofisini kwake anapita watu wanaoomba barabarani. Akakumbuka namna vita vimezidi. Akakumbuka namna magonjwa yamekithiri. Akatulia, alafu akamwambia akishuka atasema imetosha. Imetosha. Yule jamaa akazuba tena. Kaambia unamaanisha nini mhubiri? Akamwambia sikiliza, sauti ya parapanda kuu itakaposhuka itakuwa ni tangazo la Yesu rasmi ya kwamba imetosha kusumbuliwa na maisha ya magonjwa. Imetosha kuwa na serikali fisadi. Imetosha kuwa na familia ambazo ziko hazifunction vizuri. Imetosha kuwa na wanaume wakaidi. Lakini cha muhimu kabisa atasema imetosha kusumbuliwa na tatizo kubwa la wanadamu, dhambi. Imetosha kuangaishwa na dhambi. Hatimaye Yesu wa Kalvari atakuja. Siku moja atapita katika korido za anga la juu. Siku moja Yesu Kristo, mbingu zitakunjwa kama kurasa kwa ajili yake. Siku moja huyu Yesu Kristo wapenzi atapita sayari. Siku moja nchi yetu itatetemeshwa. Siku moja visiwa na milima itahamishwa. Kisha mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana atashuka. Mwamba ulio imara utasimamisha ufalme wake. Hofu yetu ya kesho haitakuwepo tena. Wasiwasi wa maisha utaondoka. Yesu atasimamisha ufalme utakao simama milele hatimaye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Robinson natamani Yesu wangu akitokea mawinguni, kwa sababu nimemtamani kwa shauku kuu sana. Nimemtamani atoke aje tuchukue tupumzike. Mimi Robinson nitakuwa miongoni mwa wale watakaosema haleluya, huyu ndio Mungu ambaye nimekuwa nikimsubiri. Najua hata wewe utakuwa miongoni mwao, ukisimama kwa furaha, ukikuwa na machozi. Wazungu wanasema nostalgia, yani machozi ya furaha ya kwamba kweli magonjwa yameisha, kweli mahangaiko yamekoma, kweli matatizo yameisha, na hatimaye tunampokea Yesu shujaa wa msalaba. Kama ndilo ombi lako, kama lilivyo shauku yangu kuu, kwa nini usisimame tuombe sasa? Amina. Mioyo yetu inasubiri kwa shauku kuu Mungu wetu. Mbingu zikunjwe kama kurasa. Mioyo yetu inatazamia asubuhi ile njema ambayo kwa furaha dhati Yesu Kristo tutaambia magonjwa ulimwengu huu kwa heri.
Tutaambia serikali fisadi na uchumi usiofanya kazi kwa heri. Tutaambia hatimaye familia ambazo hazina amani, watoto ambao ni watundu kwa heri. Tutaambia hatimaye mahangaiko yote ulimwengu huu kwa heri hatimaye wapenzi. Lakini hatimaye tutaambia dhambi, shetani na kuteswa kwake na sisi kwa heri. Tunalotamani jioni hii ya kipekee, umetupatia hakikisho la kesho. Tupatie moyo wa kushirikiana na wewe, ili unaposalimisha kesho, ili unapotuandaa kwa ujio wako Yesu Kristo, tusikosekane katika kundi ambalo kwa furaha kuu ya ajabu litasema, haleluya, huyu ndio Mungu ambao tumekuwa tukimsubiri. Neno hili lisalie kwa tumaini kwetu. Ndivyo tuombavyo kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante Bwana na awabariki. Ni wangapi pamoja nami wanahisi kubarikiwa? Bwana asifiwe. Hallelujah. We are really blessed and we pray that may God continue using his man servant Robinson so much in his vineyard. Nilikuwa nimeita kwaya, nilikuwa natumai ya kwamba vile mtumishi angemaliza mmekuwa hapa, ile kwaya ya Riama Sario. Karibu kwa wimbo. Riamaso. Karibu kwa wimbo, tunapoendelea kujiandaa kwa huduma ya mahubiri ya siku ya leo. Immediately kwaya hii itatoka kwa stage, ama itakapofika stanza ya mwisho, kuna kwaya inaitwa Gekongo. Mutakuwa nyuma ya hii kwaya kwa sababu ya muda. Kwa hivyo tusipoteze muda mwingi hapo. On stage is Riamason Sabbath School SDA Church Choir. Karibu mtubariki na wimbo. Mfalme kaota ndoto ambayo alisahau, kamtafuta ni nani atakaye mkumbusha na aeleze maana. Mtu wa Mungu Danieli kalifasiri ndoto ile, ndoto ya sanamu kubwa iliyotengenezwa kwa madini mbalimbali. Sanamu hii inaeleza historia yote ya ulimwengu unapotoka na uendako, mwanzo wake, tawala zote na mwisho wake, na hata sasa wapi tulipofikia. Madini mbalimbali yalitengeneza sanamu ile kuwakilisha tawala mbalimbali. Hapo kale nilitanga, nikapoteza tumaini, nikawa kama mwana mpotevu aliyetanga mbali na nyumbani, lakini kwa upendo mkuu Bwana akaniokoa. Hapo kale nilitanga, nikapoteza tumaini,
nikawa kama mwana mpotevu aliyetanga mbali na nyumbani, lakini kwa upendo mkuu Bwana akaniokoa. Dhambi zangu alizichukua, mimi nikawekwa huru, mtini akafa kifo cha aibu ili mimi niokoke. Nitamfuata Mwokozi nyumbani mwake, nitaishi na kutafakari uzuri wake hekaluni mwake. Nitamfuata Mwokozi nyumbani mwake, nitaishi na kutafakari uzuri wake hekaluni mwake. Dhambi zangu alizichukua, mimi nikawekwa huru, mtini akafa kifo cha aibu ili mimi niokoke. Nitamfuata Mwokozi nyumbani mwake, nitaishi na kutafakari uzuri wake hekaluni mwake. Nitamfuata Mwokozi nyumbani mwake, nitaishi na kutafakari uzuri wake hekaluni mwake. Nimeamua ya kwamba nitamfuata Mwokozi, ya kale hayana nafasi kwangu, maana nimekuwa kiumbe kipya. Sasa si mimi yule wa kale, bali Kristo ndani yangu. Nimeamua ya kwamba nitamfuata Mwokozi, ya kale hayana nafasi kwangu, maana nimekuwa kiumbe kipya. Sasa si mimi yule wa kale, bali Kristo ndani yangu. Dhambi zangu alizichukua, mimi nikawekwa huru, mtini akafa kifo cha aibu ili mimi niokoke. Nitamfuata Mwokozi nyumbani mwake, nitaishi na kutafakari uzuri wake hekaluni mwake. Nitamfuata Mwokozi nyumbani mwake, nitaishi na kutafakari uzuri wake hekaluni mwake. Dhambi zangu alizichukua, mimi nikawekwa huru, mtini akafa kifo cha aibu ili mimi niokoke. Nitamfuata Mwokozi nyumbani mwake, nitaishi na kutafakari uzuri wake hekaluni mwake. Nitamfuata Mwokozi nyumbani mwake, nitaishi na kutafakari uzuri wake hekaluni mwake. Dhambi zangu alizichukua, mimi nikawekwa huru, mtini akafa kifo cha aibu ili mimi niokoke. Nitamfuata Mwokozi nyumbani mwake, nitaishi na kutafakari uzuri wake hekaluni mwake. Nitamfuata Mwokozi nyumbani mwake, nitaishi na kutafakari uzuri wake hekaluni mwake. Nitamfuata Mwokozi nyumbani mwake, nitaishi na kutafakari uzuri wake hekaluni mwake. Nitamfuata Mwokozi nyumbani mwake, nitaishi na kutafakari uzuri wake hekaluni mwake. Hallelujah. How do we tell Emerson? Barikiwa sana. On stage is
Yakongu, karibu kwa wimbo. Immediately Yakongu wakifika the last stanza, Heaven Targeters, you come for an item as we usher in the sermon. Tarumbeta ya Bwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo liwepo. Tarumbeta ya Bwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo liwepo. Majina yaitwapo liwepo. Majina yaitwapo liwepo. Majina yaitwapo. Majina yaitwapo liwepo. Majina yaitwapo liwepo. Majina yaitwapo liwepo. Majina yaitwapo. Majina yaitwapo liwepo. Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo liwepo. Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo liwepo. Majina yaitwapo liwepo. Majina yaitwapo liwepo. Majina yaitwapo. Majina yaitwapo liwepo. Majina yaitwapo liwepo. Majina yaitwapo liwepo. Majina
Tutende kazi ya Bwana mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu. Nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo niwepo. Tutende kazi ya Bwana mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu. Nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo niwepo. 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 Tutasimama wote na wimbo nambari 161. 161 tunapokaribisha mnenaji wa siku ya leo. Ya makelele, tunaanza pamoja.
piga pandana ya makelele, Yesu yu aja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yu aja tena. Anakuja, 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 Yesu yu aja tena. Itoe mwangi sana vilima, Yesu yu aja tena. Yu aja kwa utukufu mwingi, Yesu yu aja tena. Anakuja, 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 Yesu yu aja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yu aja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yu aja tena. Anakuja, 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 Yesu yu aja tena. Kuona machafuko twajua, Yesu yu aja tena. Mataifa ya kasiriana, Yesu yu aja tena. Anakuja, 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 Yesu yu aja tena. Maradhi ofu utuhubiri, Yesu yu aja tena. Taabu njaa utulilia, Yesu yu aja tena. Anakuja, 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 Yesu yu aja tena. Tuombe. Mtakatifu na Baba wetu, tunakuja mbele zako jioni hii tukiwa na wingi wa shukran kwa sababu ya kipaji cha uhai ambacho umetupa kila mmoja wetu. Tazama, wana wako wamekuja hapa wote wakiwa na njaa kwa ajili ya malisho kutoka kwako. Mtumishi wako amekuja hapa ili awe chombo ambacho utatumia kwa ajili ya kumega mikate ambayo itatoka huko mbinguni. Tunaomba utulivu wa akili na roho ili kwamba yale yote ambayo yatanenwa hapa yawe ya manufaa kwetu sisi, ili kwamba tutakapoondoka hapa tuondoke tukiwa na uwisho na ya nafsi zetu. Mtakatifu, tunaomba tukongamane na malaika wako takatifu tukiwa tunakusujudu na tunakuimbia na tunakuomba katika kiwanja hiki. Yote ya kufikie pale ulipo, na tunaomba utujibu kulingana na mapenzi yako. Tunaomba kwa imani kufikie pale ulipo katika jina la Yesu aliye Bwana na kiongozi wetu. Haleluya, watu wa Mungu. Ni jioni njema sana, tunaingia katika somo kuu na mnenaji wetu mchungaji Daktari Samueli Fadhili Lubua. Karibuni, anaenda kutubariki. Naomba utulie. Ambia jirani yako kwamba tulia miguuni pa Yesu. Natumai ni katika somo endelevu la kuwa na urithi wa imani ya Yesu, maana hivi karibuni anakuja. Wangapi pamoja nami wanasema, mtumishi wa Mungu, karibu utubariki na neno? Kwa ishara ya mkono, kwa ishara ya mkono tupungiane hewani kwamba tunamkaribisha mtumishi wa Mungu. Barikiwa mnenaji, mtumishi wa Mungu, karibu.
Ninawasalimu wote jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ni furaha yangu kwamba Bwana ametuleta hapa tena na kwamba ana nia ya kutubariki. Nashukuru kwa wale ambao wako kule barabarani. Wengi wameweka makao pembezoni mwa barabara. Wengine wameweka makao kule katika maduka yao. Wengine wanasikiliza kutokea nyumbani. Lakini tunao umati mkubwa sana ambao uko hapa katika viwanja, maelfu ya watu ambao mmeweza kufika hapa. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Labda niseme kabla sijaenda katika hotuba hizi, mikutano hii kama nilivyosema hapo awali imekuwa na watu wengi ambao wanaifuatilia. Daktari na mchungaji na mwinjilisti Heri Mhando ametuma salamu zake za kipekee. Akanambia, Mchungaji Lubua, waambie watu wa Kenyenya tunawaombea, Mungu awabariki sana. Lakini makamu mwenyekiti, yani the vice president, Mchungaji Geoffrey Mbwana ameniambia amefuatilia mahubiri ya jana na hata akaomba kwamba vyombo viwe sawa, na akatuma salamu zake. Ametoka nchini Marekani, ameingia pia Kenya na anaanza mikutano ama imeanza mikutano pale Likoni Mombasa. Ametuma salamu zake. Wangapi wamezipokea? Mungu awabariki sana. Lakini basi karibuni tena jioni ya leo. Karibuni tupate mkate wa uzima. Na unaweza kuchagua kusimama ili tumwombe Bwana tena siku ya leo. Naomba upate utulivu ili tuombe na tuende katika hotuba hii. Baba na Mungu wetu, baada ya hotuba ambazo zimekuwa njema sana kutoka kwa mtumishi wako mwinjilisti Ruth Magara ambaye amekuwa mbaraka sana katika mikutano hii, mmembariki sana, amesimama katika family life, nasi tumebarikiwa. Tunasema jina lako litukuzwe sana. Na kushukuru kwa ajili ya mtumishi Robinson ambaye amekuwa mbaraka sana katika mikutano hii. Saa imefika, wakati umefika. Mimi mtoto wako tena leo naomba nipungue, wewe uongezeke. Ninaomba nipungue, wewe uongezeke. Ninaomba ukambariki kila mmoja wetu na ukapate kutusaidia ili ukweli wa neno lako, ukweli wa neno lako ukatuvute kuelekea Kanani. Ninaomba Bwana, ninapoanza kuhubiri, wapatie watoto wako amani ya moyo wao. Yeyote ambaye amekuja hapa na maswali katika moyo wake, mpatie majibu kwa jina la Yesu. Ambaye amekuja na mzigo moyoni mwake, anaomba Baba msikie. Wagonjwa endelea kuwapa amani. Tunakushukuru kwa shuhuda nyingi ambazo watoto wako wamekuja nazo. Wengine walikuwa wana sukari mbaya, baada ya maombi wanasema mpaka leo sukari zimetulia. Jina lako litukuzwe. Na kushukuru kwa sababu ya maajabu na makuu unayoyatenda, na kwamba na kuomba tena Mungu wetu utende mambo makubwa ya kutisha katika maisha yetu. Igeuze Kenyenya kuwa uwanja wa baraka zako. Na nakuomba watu wanaofuatilia hapa, wanaofuatilia mbali, Baba tenda muujiza wa kipekee. Wafikie, wasikie maombi yao. Acha ninaposema neno lako, mamlaka yako yatumike. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Baba, mimi nipungue, wewe uongezeke. Katikati ya hotuba hii, wako watu ambao watapokea baraka zao, watapokea majibu ya maombi yao. Unisaidie hata mwisho nitakapoita mkutano huu kwa maombi makubwa sana. Baba, wewe umetenda mambo ya ajabu, na jina lako litukuzwe sasa na hata milele.
kwa jina la Kristo Bwana wetu. Kila mmoja aminie ashangilia akisema amen. Msomaji, Mungu akubariki sana. Wito wa kuelekea Kanani. Wito wa kuelekea Kanani. Hiyo ndio hotuba yetu jioni ya leo. Wito wa kuelekea Kanani, sehemu ya pili, ama tunaweza tukasema sehemu ya kwanza B. Naomba turudi tena kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6 na ile fungu la 5 hadi la 8. Msomaji, Mwanzo sura ya 6, Genesis chapter 6 verse 5 to 8. Naomba twende pale msomaji. Biblia takatifu inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani. Bwana akaona ya kwamba maovu ya watu wa dunia yamekuwa mengi sana. Twende. Na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani. Kwamba kwa nini umba mwanadamu? Bwana akaghairi akasema, mbona nimemuumba mwanadamu na mwanadamu amechagua kutenda dhambi, amechagua kutenda maovu. Ninaomba niwaambie watu wa Kenyenya, Bwana anaumia akiona wanawake aliowaumba wanachagua kutenda maovu. Bwana anaumia akiona wanaume aliowaumba wanachagua kutenda maovu. Bwana anaumia akiona wasichana warembo ambao ameumba kwa uzuri wake wanachagua kutenda maovu. Bwana anaumia akiona vijana wa kiume ambao wana umri mzuri wanachagua kutenda maovu. Bwana anaumia. Na hapa hoja ni, je, Bwana akikuona anafurahi ama anaumia? Bwana akaumia. Akasema anaghairi, anajuta, mbona akamuumba mwanadamu. Ninaomba jioni ya leo unaposikia sauti hii, iwe uko mbali ama karibu, Bwana atusaidie ili kwamba tusiwe miongoni mwa watakaofanya Bwana aendelee kujuta. Lakini kwa mamlaka ya Bwana, kwa neema ya Bwana, natamani mimi na wewe tangu jioni ya leo katika mamlaka ya Bwana niwe sababu ya kufanya mbingu zifurahie uwepo wangu duniani. Bwana akaumia, Bwana akaghairi, Bwana akajuta. Imekuja Kenyenya na Bwana amenileta mimi na kundi kubwa la watumishi wake na kuambia Kenyenya, kama Bwana aishivyo, kataa dhambi, kataa maisha mabaya, kataa kumuudhi Bwana, maana ametuumba, anataka tumpendeze, anataka tutende matendo yake. Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo umekuwa wakati huu, kwamba mwanadamu anamuudhi Bwana, anamfedhesha Bwana, anampa huzuni Bwana, anamfanya Bwana aumie. Kama Bwana aishivyo, ninawaita wana Kenyenya, kama Bwana aishivyo, ninawaalika walioko mtandaoni,
imetosha. Gairini, na tutoke katika maisha hayo, ili kwa neema ya Bwana, tangu baada ya mikutano hii, Bwana aseme ninafurahi kumuumba mwanadamu huyu. Hebu songa mbele. Akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi. Bwana akasema, nataka nimfute mwanadamu, atoke mbali, aondoke kabisa, atoke juu ya uso wa nchi. Mwanadamu na mnyama, tena mwanadamu na mnyama, na kitambaacho na ndege wa angani. Sikia, Bwana akaona mwanadamu hafai tena kuishi. Bwana akaona wanyama hawafai tena kuishi. Bwana akaona hakuna kinachopaswa kuishi, maana dhambi imetapakaa, dhambi imejaa uso wa dunia. Wanadamu ambao wanasikia hotuba hii leo wanakumbushwa kipindi cha Nuhu, wanaelezwa habari ya kipindi cha Nuhu. Ndivyo Bwana wetu anavyoona anapotazama kizazi cha karne 21, 21st century. Anaangalia, anasema, mbona nilimuumba mwanadamu, mbona nikampa maisha, mbona nikampa umbo zuri, mbona akawa kijana mzuri handsome, mbona akawa mama, mbona akawa baba. Mungu anaangalia, Bwana anatazama, anasema, akitutazama anaumia. Anaumia kwa sababu gani? Kama kipindi cha Nuhu alivyoona maovu yametanda, akaamua kuangamiza dunia, akaamua kuiangamiza dunia kwa gharika, ndivyo itakavyokuwa. Maana muda si mbali, nasema tena, muda si mbali, Bwana atakuja, Yesu atakuja. Nasema tena, Yesu atakuja, na kama atakuja, anakuja kuwachukua wateule na kuangamiza waovu. Hebu soma tena, somaji, endelea. Kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya, lakini Nuhu. Anasema amegairi kwa nini amemuumba mwanadamu, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Akapata neema. Na jana tuliona, lakini Nuhu akapata neema. Nami namwomba Bwana kwa mikutano hii ambayo ameleta Kenyenya, wana wa Kenyenya na wale wote wanaonifuatilia mtandaoni, kama Bwana aishivyo, ninaomba atupatie neema tena. Ni kwa neema yake tu, ni kwa rehema zake tu, ni kwa upendo wake tu, ni kwa namna yake tu. Maana dhambi zimetanda, maovu yamejaa, kila ubaya umejaa. Ila nimekuambia tangu jana, Bwana yuko tayari kukupa neema. Anataka akupe neema, anataka anipe neema, anataka atupatie neema. Swali ni, je, utaipokea? Msomaji, lakini Nuhu, mstari wa 9. Hebu soma wa 8 tena. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Ndiyo maana nina uhakika kwamba Bwana ameleta mikutano hii, maana ameona ni kupitia mikutano hii familia zetu zitapata neema tena. Bwana ameona watoto wetu wanapaswa kupata neema tena. Bwana ameona waume zetu wanapaswa kupata neema tena. Bwana ameona wake zetu wanapaswa kupata neema tena. Bwana ameona, anataka alete neema Kenyenya. Bwana ameleta neema
Kenyenya, Bwana ameleta neema, na natangaza tena, Bwana ameleta neema. Wana heri ambao wataipenda na kuithamini neema hii. Wana afadhali ambao watapenda wampe Bwana nafasi, awatumie, awageuze, awasamehe, awabadilishe. Ninaomba jioni ya leo, pokea neema hii. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu ndio wanaonielewa, wanaelewa nachosema. Bwana anataka nipe neema. Bwana anataka akupe neema. Swali ni je, utaipokea? Na utasoma Biblia yako ile sura ya 6. Nuhu anapewa maelekezo, anaambiwa sasa, Nuhu, utahubiri kwa miaka 120, lakini utajenga safina. Ninataka nikuambie, hii sio crusade ya kwanza. Tangu kipindi cha mwanzo, Mr. Mackenzie, palikuwa na crusade ambayo ilifanyika miaka 120. Watu wakasikia habari, watu wakapewa ukweli rahisi, wakaambiwa Bwana ataitokomeza ardhi na ulimwengu mzima. Nuhu akaambiwa wahubirie watu hawa, wape ukweli watu hawa, waambie kwa miaka 120 jenga safina. Mwandishi mmoja anasema iligharimu zaidi ya dola bilioni 1 kutengeneza safina, kama ingekuwa gharama za kizazi hiki. Dola bilioni 1. Tena mwingine akasema na pointi 6 wanadamu wakatengenezewa safina ya gharama. Na tena mahubiri yakasikika miaka 120. Ndugu yangu, Biblia inasema Nuhu alipojenga na tena akahubiri miaka 120, watu wakasikia, wakamdharau, wakamdhihaki, wakamkebei, wakaona ni kitu cha ajabu, wakamshangaa, mvua itatokaje chini na itoke tena juu? Wakamdharau, wakamshangaa, wakamwona kwa kawaida, hawakupokea ujumbe huo. Na Bwana ananiambia, na Bwana anakuambia, na Bwana anatoa kumbukumbu hii kwamba wenzetu walihubiriwa miaka 120, wakapewa ujumbe mmoja, wakachane na mazoea, wakubali kuingia kwenye safina. Lakini naomba tena niseme lakini, watu 8 tu, hao ndio waliokubali, wakatamani. Na tena hawa si wengine, ni Nuhu, mke wake, watoto wake 3 pamoja na wake zao. Kwa hiyo Ham, Shem, Yafeth na wake zao wanakuwa 6, lakini Nuhu pamoja na mke wake wanakuwa jumla 8. Hawa ndio waliopokea ujumbe wa Bwana, hawa ndio waliokubali habari za Bwana. Nami naiambia Kenyenya, kama zilivyokuwa siku za Nuhu, watu walipokea ujumbe, wakaambiwa Yesu anakuja, lakini wakadharau. Mpaka miaka 120 ikapita, lakini Nuhu mwenyewe aliokolewa mwenyewe na familia yake, watu 8 peke yao. Na ngoja niwaambie, Mungu anashinda kwa kura chache. Yaani Mungu hategemei watu wengi, anawataka wachache,
anawapenda wachache ambao wanajua kwamba Bwana ametoa neema. Nuhu alipokea neema, lakini neema haikuja bure. Aliitumikia kwa kujenga safina, akaitumikia kwa kuhubiri miaka 120, akafanya kazi, lakini matokeo yake watu wakachezea neema. Na swali langu ni hili: je, unajua kwamba mlango wa rehema utafungwa? Je, unajua dunia itagarikishwa kwa moto? Je, unajua shetani atafungwa, atakaa miaka 1000 hana mtu wa kumdanganya? Lakini je, unajua pameandaliwa raha ya kukaa na Yesu Kristo na kukaa na uungu na malaika miaka ya zaidi ya 1000, miaka 1000. Tutakaa mbinguni, lakini miaka 1000 itakapokamilika, Yerusalemu itashuka na dunia itakuwa imebadilishwa, na mbingu mpya na nchi mpya vitatengenezwa tena. Habari njema ni hii: baada ya miaka 1000 mbinguni, watakatifu watashuka, watakaa duniani, na mafundisho yatatolewa kwa mapana na ustadi mkubwa. Lakini nasema tena, tutashushwa hapa duniani na tutakaa. Yerusalemu mpya itashuka, na Biblia inasema we shall live with God forever and ever, for eternity. Tutakaa naye milele na milele. Katika uovu wa dunia hii, katika maovu ya dunia hii, watu wa Kenya, wale mlioko barabarani, wale mlioko dukani, wale mnaosikiza nyumbani, dunia imejaa madanganyo mengi, imejaa uovu mwingi, imejaa mambo mengi, imejaa washawishi wa dhambi wengi. Ila Bwana ameleta mkutano huu, anataka anishawishi, anataka anigeuze mawazo, anataka kugeuze mawazo, ili tuone kwamba siku zilizobaki ni chache. Anakuja upesi, Yesu Bwana wetu. Imani, haleluya. Hebu nielewa tena. Sasa sikiliza vizuri. Nuhu akawa amehubiri miaka 120, amechangia safinani. Utasoma sura ya 7 na ya 8. Akaingia safinani. Sura ya 9 inasema wakatoka. Sasa naomba msomaji usome fungu la 18. Hii ni Genesis chapter 9 verse 18. Biblia inasema wana wa Nuhu walitoka katika safina ni Shem na Ham na Yafeth. Sawa. Na Ham ndiye baba wa Kanaani. Ham ndiye baba wa Kanaani, lakini watoto waliotoka ni Ham, Shem na Yafeth. Wametoka na wake zao, na wametoka na baba yao, na wametoka na mama yao, wametoka safinani. Endelea msomaji. Hawa watatu, sawa, walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Kwa dunia ikaanza kujaa, watu wakaanza kuzaliwa, lakini waliowazaa wale ambao ni mbegu ya kwanza ni Ham, Shem, Yafeth. Wametoka katika safina. Kizazi cha pili kinaanza kujaa, lakini watatu hawa na wake zao, yani Ham, Shem na Yafeth, wanajaza dunia. Sasa Nuhu akaanza kuwa mkulima. Sasa Nuhu ametoka tena safinani, akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu. Kabla hujaendelea, Nuhu anapanda mizabibu. Ametoka safinani, ameona wema wa Mungu, amejua mazuri ya Mungu, amekaa, ameokolewa. Mamilioni wamepotea, wamegarikishwa kwa maji.
wamekufa kwa maji. Nami nataka nikuambie, heri yule ambaye atamchagua Yesu leo, maana Bwana atakapokuja atawachukua wale tu ambao wamemchagua yeye. Hataangalia wingi, hataangalia wengi wako wapi, hataangalia waliochagua kwake ni nani, ila atatimiza ahadi yake. Akija, waovu watachomwa, lakini watakatifu wataenda mbinguni. Nami natamani katika jioni ya leo, yeyote anayenisikia, fanya maamuzi, fanya maamuzi. Nasema tena, fanya maamuzi, uwe kwenye kundi la watakaoingia Yerusalemu mpya ya Bwana wetu. Fanya hayo maamuzi. Labda nitembee na wewe uone ukweli huu, uone kweli ya Biblia kidogo inavyoendelea. Nuhu, umepata neema. Nuhu, umekaa safinani, umetoka, umeona watu walivyokuteketea. Mbona Nuhu unafanya kosa tena? Alifanya kosa gani Nuhu? Hebu msomaji kanyaga twende. Biblia inaendelea kwa kusema, acha endelee kusema, akapanda mizabibu. Nuhu akapanda mizabibu, akanywa divai, akanywa pombe, akalewa, akanywa divai iliyochachwa, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Tena mzee akalewa mpaka akawa uchi. Ham, baba wa Tulia kwanza. Yani Nuhu alikuwa amepewa neema na akapata neema, akaingia safinani, lakini ametoka safinani, Nuhu anaamua kunywa pombe, analewa mpaka anakaa uchi. Wako wazee ambao wanafanya kazi ngumu, wanalima chai, wanalima mazao kwa jasho, ila shetani anawatesa, anawapeleka kwenye pombe. Wako wazee na wanaume ambao wanatafuta hela kwa shida, wanateseka sana, lakini tazama, hela zinaisha kwa mpango wa kando. Wako wanawake ambao wanatumiwa, wanakuwa kama shetani, wanatesa watu, wanaingiza watu kwenye majaribu. Hawa hawajaanza leo, walikuwepo hata enzi za nyuma, hata karne za zamani, hao walikuwepo. Lakini ngoja niseme, Nuhu, mbona unakunywa pombe? Nuhu, mbona unalewa hadi unakaa uchi? Kwani neema ilikuwa si kwa ajili yako? Mbona ulipewa neema? Nami nawaambia watu wote wanaonisikiliza, je, afya uliopewa haitoshi kuwa neema? Je, hela ulizo nazo hazitoshi kuwa neema? Je, mema ambayo Bwana anatenda kwako hayatoshi kuwa neema? Swali ni hili, mbona unacheza na neema? Why are you playing? Mbona unacheza? Bwana amekupa watoto wazuri, mbona unaenda mipango ya kando? Bwana amekupa mke mzuri, mbona unamdanganya? Mbona amekupa mume mzuri, mbona unakuwa mjeuri? Mbona unacheza na neema? Wako wanawake hawana mume kama wewe, wako wanawake hawana watoto kama wewe, wako wanaume wanateseka kama kuliko wewe. Mbona umepewa neema unacheza na neema? Inawezekana hubiri hili likawa linachoma moyo wako, likawa linachoma moyo wako. Bwana ametupa maisha, Bwana ametupa nyumba, Bwana ametupa mashamba, Bwana amekupatia baraka zake, ila kuna watu wanacheza na neema, wanacheza na neema, hawaitaki neema, wanafanya vibaya hata katikati ya neema. Nuhu akacheza na neema, ndipo neema hii ikahama kutoka kwa Nuhu ikaenda kwa mtoto wake, kwa mtoto wake. Hebu msomaji kanyaga twende. Ham, baba wa Kanani, akauona uchi wa baba yake, kijana wake mdogo anaitwa Ham. Kumbuka watoto wake ni watatu, Ham, Shem, Yafeth. Lakini Biblia inasema Ham akamchungulia babake. Ngoja nikwambie jambo hapa, fundisha.
nakupa fundisho kubwa hapa. Mtu anaweza akatenda dhambi zake, akawa na makosa yake, ila wewe utakapotenda kosa katikati ya makosa yake, hata wewe hutabaki salama. Nuhu akalewa, akakaa uchi, lakini Ham akafanya makosa, akamwona mzee wake yuko uchi, amelewa. Ham akachagua amchungulie babake, atoke nje na kumcheka na kuambia ndugu zake, mzee amelewa, mzee amelewa, ako uchi. Kuna watu wanajua kucheka dhambi za wengine. Kuna watu wanajua kuwazomea na kuwadharau wengine wanapoanguka dhambini. Kosa la Ham limekuwa kumwona baba amelewa pombe na akaamua kumcheka. Watu wa Kenyenya, ninajua ya kwamba dhambi zetu zimetofautiana, kila mtu ana makosa yake, ila naomba nikuambie, usikubali dhambi ya mtu mwingine ikawa sababu ya wewe kuanguka pia. Matokeo yakawa yanavyoendelea kama Biblia itakavyotuambia. Ham akapata laana kwa sababu ya kumchungulia baba yake. Nami nataka niwaambie wanawake mlioko hapa, waombeeni waume zenu, tena kwa machozi na maumivu. Msije mkawacheka mkawaacha wakapotea. Funga na kuomba, mnyenyekee Bwana, ombea mme wako, maana kama utamdharau na kumcheka vibaya atapotea, lakini na wewe utapotea. Watoto, tutakapoona wazazi kama Ham alivyomwona baba yake Nuhu ameanguka dhambini, amekunywa pombe, akaanza kumdharau, kumcheka na kumtangaza, likawa kosa kubwa mbele za Bwana. Na tena Bwana akamruhusu Nuhu akamlaani mtoto wake. Ninataka niongee na wewe, watoto wako wanapoanguka dhambini, wanaporudi nyuma katika imani, mbona unawacheka? Mbona unawadharau? Mbona unaacha kutembea na kuwaombea na kutia moyo? Lia tena mbele za Bwana, ongea nao kwa maumivu, sitiri dhambi zao, wafunike na kuwaombea, maana bado Bwana anawapenda. Jamani, Bwana asifiwe. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Amen. Wanaonielewa wapunge mkono tena jioni ya leo. Haleluya. Sasa nisikilize. Baadaye laana na baraka zikatangazwa. Msomaji sasa kanyaga twende. Akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Shem na Yafeth wakatoa vazi, wakalitanda mabegani mwao, wote wawili wakaenda kinyume nyume. Wakaufunika uchi wa baba yao. Wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Wao wakageuka nyuma, hawakuangalia uchi wa baba yao, wakaenda wakamfunika. Ninataka nikuambie, katika mikutano hii Bwana ameona wanawake ambao wameanguka katika dhambi, wanaume ambao wameanguka katika dhambi. Bwana ameona mimi na wewe tulipoanguka, ila Bwana alichofanya, ameleta mikutano hii Kenyenya. Ameleta mikutano kwa ajili ya walevi wote, ameleta mikutano kwa ajili ya wanzinzi wote, ameleta mikutano kwa ajili ya wachawi wote, ameleta mikutano kwa ajili ya kila mmoja. Anataka atufunike kwa vazi la haki yake. Haleluya. Anataka atufunike. Tena Ham, yeye alichungulia babake, ila Jafeti pamoja na Shem hawakumchungulia baba yao. Walikaa kando, wakaenda pikenda na kinyume nyume, wakamfunika baba yao. Baba ametenda dhambi, amekunywa pombe, ameanguka dhambini, ila baba
wakamfunika, hawakumtazama, hawakumcheka. Bwana amenituma. Bwana amemtuma Robinson, Bwana amemtuma Madam Ruth, Bwana amemtuma Pastor Brian, Bwana amewatuma Heaven Targeter, Bwana ameituma kanisa lake Kenyenya. Anasema wafunikeni watoto wangu. Na tena anataka tusiwaangalie, anataka tusiwadharau, anataka tusiwadharau, anataka tuwafunike, anataka tuwafunike. Na tutaweza kuwafunika vazi la Kristo ambalo ni neno lake linatangaza, na litufunike. Amen. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Wangapi wanasema vazi la haki litufunike jioni ya leo? Jamani, haleluya! Bwana ameona. Ndugu yangu Mackenzie, Bwana ameona. Ameona uchi wangu, ameona uchi wako, amejua kwamba tuko uchi, maana tunaenda makanisa bado tunategemea nguvu za waganga. Bwana ameona kwamba tunaenda makanisa ila bado tunaendekeza uzinzi na ushirikina. Bwana ameona, anasema Kenyenya, Kenyenya, niko tayari kuwafunika kwa vazi la haki yangu. Jioni ya leo namwombea mme wako akafunikwe kwa vazi la Kristo. Jioni ya leo namwombea mke wako akafunikwe kwa vazi. Ninaombea watoto wako wakafunikwe kwa vazi. Ninakuombea hata mimi uniombee, na tuombeane ili Bwana atufunike. Amen. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Hebu mwambie jirani yako, Bwana akufunike kwa vazi la haki yake. Hivyo namwambia au nanong'ona? Mbona hata sisi sijasikia hata. Hebu mwambie tena, Bwana akufunike kwa vazi lake. Hebu mwambie tena, Bwana akufunike kwa vazi lake. Jani, haleluya! Hatutakaa uchi tena. Hatutakuwa kama Nuhu tukachekwa mitaa yote, tukachekwa. Hatutakuwa kama Nuhu tukachekwa dunia yote ikatucheka. Hatutakubali, hatutakubali. Ni nani ambaye jioni ya leo Mackenzie anasema mimi ndiye niko uchi, wala sio jirani, wala sio watu wengine? Anakubali kwamba kwa namna moja au nyingine yuko. Anasema mimi ndiyo niko uchi. Anasema mimi ndiyo nataka vazi. Dunia imenicheka, sasa inatosha. Watoto wamenicheka, sasa inatosha. Wazazi wamenicheka, sasa inatosha. Watu wamenicheka, sasa inatosha. Je, utakubali kufunikwa au utakataa vazi? Au utakataa kufunikwa? Nampenda pia Nuhu, maana alikubali akafunikwa na watoto wake. Hata leo Bwana amekuja, anatamka wazi, anaeleza wazi, maovu yetu yanatajwa wazi. Nani atakubali kwamba kweli yuko uchi? Na anasema, Bwana naomba unifunike. Mimi niko tayari. Namwambia Bwana jioni ya leo, Bwana naomba unifunike. Ninatamani na wewe useme, ninatamani na wewe useme niko uchi kwa namna moja au nyingine. Natamani na wewe useme nimeanguka kwenye dhambi na ninajua dhambi ambayo imefanya niko uchi, imefanya niko uchi. Na unasema jioni ya leo, Bwana, Bwana, Bwana nifunike kama ulivyomfunika Nuhu. Bwana alimtumia Shem, akamtumia na Jafeth, wakafunika uchi wa baba yao. Bwana ananitumia hapa. Bwana anamtumia Robinson. Bwana anatumia Madam Ruth. Bwana ataendelea kutumia kwaya, kwa nyimbo, kwa mahubiri. Tutafunikwa uchi wetu. Lakini je, ni nani ambaye anasema niko tayari?
niko tayari. Wapendwa, jioni ya leo, wakati dakika 10 zikiwa zimesalia hivi na tunapohitimisha hotuba hii, kubali, nyenyekea, eleza uchi wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, wewe uliyeko pale barabarani, wewe uliyeko pale dukani, wewe ambaye uko pale nyumbani, mkutano mzima ambao tuko hapa, pombe ya Nuhu ilimfanya akavua nguo, akakaa uchi. Nami nakuuliza, ni dhambi gani ambayo imekuweka uchi? Ni kosa gani ambalo watu wakikuangalia wamekucheka imetosha? Ila Bwana ametuma neno lake tena, ananiambia Lubua, anasema Robinson, Heaven Targeter, yeyote ambaye anakuja kusimama mbele hata kwaya zetu, tusiwacheke watu, tusiwatazame uchi wao, tusiwadharau kwa kuwa uchi kwao. Bwana ametupatia neema tuwafunike mavazi, na vazi hilo ni vazi la Yesu Kristo, ni vazi la haki yake, ni vazi jema, linatosha. Kwa vazi hilo tunakuwa wapya tena. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sikiliza, jioni ya leo ninaomba malize na mafungu haya, kwamba Nuhu alitamka nini? Nuhu alitamka nini? Hapo ndipo tunatengeneza wito jioni ya leo. Inaomba usome hapo. Naomba usome hapo, msomaji. Mstari wa 24. Sawa. Nuhu akalevuka katika ulevi wake. Kuna wakati watu wanapokuwa wamelewa kwenye dhambi, hawatakaa na ulevi wa dhambi, hawatapotea kama unavyodhani wewe. Wako watu utawaona mbinguni, utashangaa hawa wamefikaje? Biblia inasema Nuhu alikuwa amelewa, lakini saa ilifika akatoka kwenye ulevi wake. Na mimi naomba niulize jioni ya leo, je, dada, ni wewe uko tayari? Unasema nataka nitoke kwenye ulevi wa ukahaba, nataka pombe na kilevi cha ukahaba kikome wiki hizi. Je, ni wewe ambaye umekuwa mwizi, unaibia watu hadi watu wanakujua, wamekuona wewe ni mwizi? Je, uko tayari pombe ya wizi ikatike? Nauliza, je, ni wewe baba, umekuwa na mipango ya kando, umelevwa, umekuwa kwenye ulevi wa mipango ya kando, na unasema jioni ya leo nataka pombe ikatike? Pombe inakatika. Nasema tena, pombe inakatika. Amina. Nami nimekuja jioni ya leo, ewe shetani, ulivyotulevya, tulilewa dhambi, ila sasa kwa mikutano ya wiki 2 hizi, pombe ya dhambi inakatika. Nasema tena inakatika. Jamani, nasema tena inakatika. Nani anasema, mchungaji, acha pombe yangu ikatike, nitoke kwenye hiyo dhambi, nimelewa kwenye dhambi kwa muda mrefu. Yesu, naomba pombe ya dhambi ikatike. Je, uko tayari? Mimi ni wa kwanza. Kwani usisimame mahali ulipo? Kwani usisimame? Hata walioko kule mbali, dhambi zako hazijawa nyingi kiasi hicho. Hata mimi nayehubiri nataka pombe ikatike. Kwa nini sasa, wakati kwaya inaimba wimbo wa kipekee, wakati Heaven Targeters wanaimba wimbo wa kipekee, ninajua neema imetolewa. Yesu alikufa msalabani, akamwaga damu yake ili mimi na wewe tupone, kama Nuhu alivyookolewa yeye na familia yake, ila akaingia kwenye pombe. Ninajua utanielewa siku zijazo kwamba wito wa kwenda Kanani umekaa vipi hasa. Unaweza ukapewa neema ya kusikiliza mahubiri haya, lakini pombe ya dhambi iliyokulevya ikakushika mpaka ukapotea,
natamani pombe, ulevi wa aina yote ya dhambi yoyote. Mimi najua kuna watu wamelevywa, yani anasema pastor, mimi ni mlevi wa wanawake, nimelewa wanawake, nikitaka kuacha wanawake nashindwa, nimelewa. Ila Bwana anasema nitakuvika vazi la haki, na hilo vazi hilo litakata pombe yako, litaondoa kilevi cha dhambi uliyoipenda kwa muda mrefu. Wanakwaya, imbeni sasa, imbeni marafiki zangu, ili watu wasogee kutoka kule kando kando. Haleluya! Ninajua ya kwamba dhambi imetulevya, na dhambi kuna wakati ni tamu, ni tamu. Kuna wakati mwanaume anaweza kuenjoy anapoona wanawake, mara amechukua kafupi, mara karefu, mara twembamba, mara bonge, anafikiri ana enjoy. Lakini mwisho wa enjoyment hizo ni jehanamu na kutupwa. Lakini kwa sababu shetani ametulevya kama Nuhu alivyokunywa akalewa, ikafika saa akawa uchi, hata asijua yuko uchi. Lakini ninakwambia jioni ya leo kipekee, ninamshukuru Mungu, maana Ham alimcheka baba yake, lakini Shem na Yafeth walimfunika baba yao, na lile vazi walilomfunika ni mfano wa vazi la haki ya Kristo. Yesu na akufunike vazi hilo. Nasema Yesu na akufunike dhambi yako hiyo. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu nione wanakenyenya wanaonielewa. Ninajua huenda umekuwa na hamu ya pombe. Nikisema pombe sio pombe tu, umelewa katika dhambi fulani, na nataka jioni ya leo tuombe. Ninajua kuna mtu ameng'ang'aniwa, amewekwa uchi hadharani. Kuna wakati hiyo dhambi imemwangusha sana mpaka ameonekana wazi, imemweka uchi wazi. Lakini sikiza niwaambie jioni ya leo, sikiza niwaambie jioni ya leo watoto wa Mungu, sikiza niwaambie jioni ya leo watoto wa Mungu, ninapoenda kuita wito wa kipekee, kuna watu wanasema Yesu nivike vazi la haki yako. Yule mwanamke alikuwa na hamu ya uzinzi, ila Yesu alimwambia, mavazi nitakayo kuvika wewe ni kwamba ni maji yangu ambayo ukinywa hutaona kiu tena. Ikiwa unatamani ushindi huo, unasema jioni ya leo, mchungaji, ninaomba Bwana anivike vazi la haki yake. Huenda umekaa, dhambi imekuchakaza. Kila ukitakiwa kubatizwa unakata tamaa, kila ukitakiwa ubatizwe unavunjika moyo. Watu wamekucheka, imetosha. Ninaongea na wanawake na wanaume, wasichana na wavulana ambao wanasema Yesu Kristo, nimesikia neno linalochoma moyo wangu, ninatamani nivikwe vazi la haki kwenye mikutano hii. Yesu yuko tayari. Je, yuko mmoja katikati yetu ambaye anasema, mchungaji, ninaomba kwenye mikutano hii na mimi nivikwe vazi la haki ya Kristo, kwa njia ya ubatizo nivikwe vazi la haki yake? Je, yuko mmoja katikati yetu? Huyo anyooshe mkono wake mahali alipo, anasema nitatamani ubatizo mkubwa utakaofanyika. Na wako watu wengi ambao wamejitoa hata kwenye ubatizo wa kwanza, lakini tutakuwa na ubatizo wa pili hivi karibuni. Ni nani ambaye anasema Yesu, ninaomba univike vazi la haki yako? Je, yuko mmoja katikati yetu? Je, yuko mmoja katikati yetu? Huyo akimbia hapa tuombe pamoja, huyo aje hapa tuombe, pasi na mashaka, pasi kujali. Hata mimi nasogea, nataka niombe na wewe. Unasema Yesu, ninaomba unipokee kwa vazi la haki yako. Usiogope kwa wa kwanza tu. Hakuna ambaye anajua maisha yako, ni wewe unajua vile unataka Yesu akubadilishe, ni vile unajua neema yake inatosha. Mungu akubariki sana dada. Pastor, you come and shake hand. Pastor, thank you. Just come my friend. Ninaomba utembee uje.
Ninaomba umati wote ambao wa wale ambao wanasema Yesu, nataka vazi la haki yako, na ubatizo ni vazi la haki yake. Kwani usitembee sasa? Mungu akubariki dada. Ninaomba watu watembee. Unajua watu ni wengi ambao wanahitaji vazi la Kristo, maana anasema kupitia Petro, tubuni kwa njia ya ubatizo mpate ondoleo la dhambi zenu. Wasichana kwa wavulana, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Tembea mama yangu, tembea baba, tembea mzee, tembea. Tutabatiza mamia ya watu, na wewe unajitoa mapema, unasema siko tayari, gharika inakuja, Yesu anakuja, nataka niwe miongoni mwa watakaovikwa vazi la Kristo. Sijajua kwamba ni nani yule. Tembea rafiki yangu, tembea. Nataka kuomba na muda wangu si mwingi. Natamani mzee wangu uje, natamani dada uje, kaka uje, mama uje, Yesu akuvike vazi la haki yake. Tembea rafiki yangu, tembea rafiki yangu. Ni wale ambao wanakubali. Mungu akubariki mzee wangu, Mungu akubariki dada, Mungu akubariki mama. Tembea, usiangalie watu hawana wokovu katika Bwana. Na anasema mtu akinikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za baba yangu. Mama, Mungu akubariki. Mama, Mungu akubariki. Ninaomba utembee rafiki yangu. Macho ya watu hayatakupeleka mahali. Tembea uokolewe. Yesu anataka kuvike vazi la haki yake. Ni wewe ambaye umebaki. Yesu anakuita. Tutakuwa na ubatizo mkubwa sana. Wako watu wengi ambao zaidi ya mamia ambao wameshatoa maisha yao, ila najua macho ya watu yanaweza yakakutatiza. Ni heri yule ambaye anafanya moyo wake mwepesi na kutembea kuja mbele. Na Lamek, nipatie beti moja. Nasikia wito ni sauti yake. Lamek, this is the time to sing, and so may I hear you singing. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ni nani yule? Wakati wanaimba tembea, wakati wanaimba wewe tembea. Njoo tu, usiangalie watu ni wengi. Mara unasema nitajitoa siku ya ubatizo. Mkiri Bwana leo, mkiri Bwana leo. Uliyesimama na jirani, mtie moyo, mwambie twende kwa Yesu, mlete kwa Yesu, mtie moyo, mtie moyo. Ikiwa unajua umesimama na ambaye hajabatizwa, Bwana akusaidie, umtie moyo. Imbisha ule wimbo ambao Yesu anasema wewe una nguvu, angalau unaweza kwenda na watu wengi. Yesu anasema 119. Yesu anasema nataka kwenda kuomba. Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwana. Tembea uje, tembea uje, tembea dadangu kule nyuma, tembea kakangu kule nyuma. Siwapishe watu waje. Ninaomba uje, msindikize rafiki yako, msindikize huyo mama, msindikize huyo baba. Tembea uje kwa Yesu, tembea uje kwa Yesu. Fanya kazi ya moyo wako, utetee moyo wako. Mungu akubariki sana dadangu, Mungu akubariki sana dadangu, Mungu akubariki sana kakangu. Tembea uje, tembea uje, tembea uje, tembea rafiki yangu. Yesu anakutia moyo. Mioyo michafu alilipa bei. Nione waandishi wakiendelea kuandika majina, waandishi wakiendelea kuandika majina, wanawake kwa wanaume wanapita. Mungu akubariki sana rafiki. Dhambi ilitia ila msalaba uliondoa, aliondoa. Sina kitu chema. Ninaona watu wengi wanasita, ninaona watu wengi wana mashaka. Bwana kusaidia utembee, Bwana kusaidia utembee. Nitavua mavazi kwa damu, alilipa bei, alilipa bei, nawe wanae. Dhambi ilitiawa,
Asante. Ninajua wako watu wengi sana, lakini namshukuru Mungu kwa uwakilishi wa hawa ambao wameamua kusimama jioni ya leo ili wawe niaba ya wengi ambao ni pamoja na wewe ambaye hujaweza kuja hapa mbele, ambaye hujaweza kutembea bado. Mungu akubariki rafiki yangu. Mungu akubariki rafiki yangu. Ikiwa kuna mtu ambaye anasema niko tayari nivikwe vazi la Kristo la haki yake ili nitoke katika giza la dhambi kwa sababu ya maslahi ya wakati, ninaomba ndugu yangu Robinson usogee hapa utuombee, na mchungaji mtafanya maombi haya mafupi. Karibu mchungaji wangu, utatuombea sisi ambao tulishabatizwa muda mrefu. Pastor, ombi ambalo unaenda kuliomba ni la kipekee, ya kwamba mimi ni kama Ham, Shem na Yafeth ambao tutakiwi kuwacheka watu na kuwadharau walioanguka dhambini, ila kwa wiki hizi 2 tufunike mavazi na tuwafunike vazi la haki ya Kristo kwa upendo bila kuwadharau, maana mimi na wewe ni wateja wa dhambi, ila neema imetuokoa. Lakini utaomba Robinson, wako wengi ambao wamesimama pale, wana umri wa kubatizwa lakini wameshikwa mahali fulani. Umuombe Mungu kwamba mikutano inavyoendelea wavikwe vazi la haki. Imetosha kulewa kwenye dhambi, imetosha kulevywa na dhambi, hata kuwekwa uchi na shetani anatuacha uchi. Imetosha. Ni wangapi jioni ya leo anasema, Yesu, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako. Mimi ni wa kwanza namwambia Yesu, ninaomba neema yako. Mchungaji, baada ya mwinjilisti Robinson kuomba, utuombee tufunikane mavazi, tusisengenyane, tutiane moyo, hata watu wabatizwa wa kutosha, mavazi ya vikwe ya utukufu wa haki yake. Karibu. Tunaomba. Baba na Mungu wetu tupendaye, umenguruma simba aliye wa kabila la Yuda. Mioyo yetu imechomwa jioni hii na neno lako lililo hai, neno lako lenye nguvu, na tunahisi kuvutwa kwa kamba zako za upendo. Umetuonyesha kwa dhati hali yetu haswa, namna dhambi ilivyotulevya, namna shetani alivyotuvuta katika sehemu ambaye anatukuza tamaa ya kupenda yale ambayo ni makusudi, kinyume na makusudi na malengo yako. Lakini pia mioyo yetu inafurahi ya kwamba umetuonyesha kwamba katika kupondwa kwetu, katika kulevya na dhambi, Yesu upo tayari kutuvika vazi lako la haki. Na hivi leo mimi pamoja na kundi lizima tunauendea msalaba tukiwa wanyonge wapofu. Tunakutumaini tu wewe Yesu mwana wa Mungu, ukatusafi jioni hii kwa damu yako ya thamani, ukatuvike na haki yako ya utukufu. Yesu Kristo aliyekuja katika mkutano jioni hii ya kipekee, Baba yangu, na mzigo mzito wa dhambi, hatia inamtawala, hofu na wasiwasi ndiyo sehemu yake, aondoke na tumaini ya kwamba yupo Yesu aliye tayari kumvika na vazi lake la haki, vazi ambalo halitamhukumu, vazi ambalo halitamuaibisha, vazi ambalo litamwambia, mwanangu, enenda na usitende dhambi tena. Na kwa hiyo Bwana, mtumishi wako ameita wito wa kipekee jioni hii ya kipekee, akitupatia mwaliko wa kuja kwa kumpokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Ninajua kama alivyosema, wapo wengi katika kusanyiko hili ambao wamesalia, wapo na atiati katika mioyo yao. Shetani anawapa sababu nyingi tu za kutopiga hatua. Shetani anawapatia ganzi ya moyo na ganzi ya miguu Bwana. Lakini katikati ya ombi hili, wakati kila mmoja amekimya, kila jicho limefumbwa, Yesu tunakusihi ukayeyushe ugumu wa moyo huo sasa, ukateketeze ngome ya kurudi nyuma ambao shetani ameiweka ndani ya moyo huo, na wakati tumefumba macho, mpatie nguvu ya kupiga hatua.
Wakati tumefumba macho sasa, mpatie nguvu ya kuja mbele. Na tukiwa katikati ya ombi hili dada, wakati kila mmoja amefunga jicho lake, hiyo sauti nayosikia nakwambia kuja, njoo sasa. Yesu amekutia nguvu, njoo sasa. Sababu hizo si za maana, piga hatua uje. Kila mmoja anakuombea. Unakuja chini ya ulinzi wa maombi. Unakuja ukisindikizwa na uwepo wa malaika wazidio nguvu. Njoo sasa ndugu. Njoo sasa dada, njoo mzee, njoo kaka, ili kwamba Yesu aweze kupokea mara nyingine Bwana. Tunatamani Yesu yote asiondoke jioni hii akiwa anavutiwa kujitoa kwako. Natamani Yesu yote asiangamie katika dhambi yake, wakati haki yako na neema yako inatutosha sote Baba. Kwa hivyo nakusihi Bwana, ukatuokoe sote katika ufalme wako. Yeyote atakayeondoka akiwa katika bonde la kukata shauri, Yesu ninakusihi kwa sababu ya ukombozi wake, ukamsumbue moyo wake, ukatete na yeye jioni hii ya kipekee, ukampatie msukumo spesheli Yesu Kristo. Atakapolala kitandani usiku huu, mwambie ule mkutano ni kwa ajili yake. Mwambie ile sauti aliyesikia leo ni mwaliko utokao kwako. Mwambie ainuke, ikiwa usiku kama Nikodemo, ikiwa kutafuta mkuyu wa upande, haja yake ibaki kumwona Yesu enzini. Basi tunapompisha mchungaji kuendelea na ombi, na kusihi Bwana, hata katikati ya ombi lake, waruhusu watoto wako waje, wapatie nguvu ya kupiga hatua. Ndivyo tuombavyo kwa imani katika jina la Yesu Kristo, amen. Pamoja na hayo, Mfalme Mungu wetu, ni hakika kwamba kweli sisi ni wenye dhambi. Siku nyingi tumetembea kanisani, tumeishi katika kanisa, tumetenda mengi kanisani, lakini kwa kweli unapotuangalia sisi, hamna kitu chochote tumekitenda kinaweza kutufanya hata tukadai neema zako. Kwa kweli neema zako ni nyingi, uvumilivu wako ni mwingi, lakini unavumilia nani? Kwa sababu hamna mtu anayotamani kwamba neema hizi siweze kuchazwa katika maisha yake. Lakini Mungu Baba, tunakuomba jioni ya leo, kwa sababu tumesikia mwito wako, tumesikia maneno mazuri kutoka kwa mdomo wa mtumishi wako. Baba Mungu wetu, maneno haya yasiweze kupita tu bure, ila tu yaweze kuchoma mioyo yetu, kutembea katika njia zinazofaa, ili Yesu uchapo mara ya pili, majina yetu yaweze kunakiliwa vitabu vya mbingu, na kwa kweli uchapo tuseme Yesu ambaye tulikuwa tunamungoja sasa anakuja. Kwa kweli tumeishi, hata wale ambaye hawajakuelewa Yesu, tumekuwa tunawapusilia mbali, tunawaita katika majina mengi, tunasema hawa hawana neno, hawana kitu chochote wanachofunia katika maisha yao. Lakini sisi tunajua Mungu, sisi tunajua sheria zake, sisi ni wasabato, sisi ni watu ambao tunaitwa kwa jina la Yesu. Kwa kweli Yesu, lakini unapotuangalia sisi, hauoni kitu ambacho kinatufanya tuweze kuitwa watoto wako. Leo jioni tumekuja miguuni pako Mfalme, tufiche nyuma ya msalaba, tukumbuse kwamba katika dunia hii tunahitaji uisho katika maisha ya Ukristo wetu, ili Mfalme tuweze kukuona tena upya. Tukimbilie msalaba, pale chini ya msalaba tuweze kupata uponyaji wa dhambi zetu, kwa sababu kwa kweli ni nyingi machoni pako. Asante Mfalme, kwa sababu tunajua sasa umeanza kutuangalia kwa upendo, umeanza kutuangalia kwa kutuisha tena, umeanza kutuangalia kwa chicho mpya, na kwa sababu hiyo tumekuja tulivyo, tuonee huruma Mfalme. Tukienda nyumbani jioni ya leo, uweze kuwa majina yetu yaweze kubaki katika kitabu chako. Tunajua mbinguni vitu viwili vinaendelea Baba Mfalme, majina yanaendelea kukatwa kutoka vitabu vya mbingu, na tunajua dhambi zinaendelea kukatwa kutoka vitabu vya mbingu. Tunakuomba Mfalme wetu, dhambi zetu ziweze kukatwa katika vitabu vya mbingu, ili majina yetu yaweze kudumu katika vitabu vya mbingu, ili uchapo Mfalme tuweze kupata nafasi hiyo. Basi mkutano huu pia naweka mkononi mwako. Katika wiki hizi mbili, wengi waweze kukuona, wengi waweze kukimbilia wewe, wengi Mungu waseme kwa kweli tumekuona na tumekuishi, ili waache katika sisi lako. Waandae wengi kwa ajili ya kurudi kwako. Shetani ashindwe, kwa sababu najua alishindwa msalabani. Ni kwa neema na kwa imani tumeomba haya
kupitia kwa jina safi la Yesu mkombozi wetu. Amen. Ukiwa hujatawanyika, ninaomba mwambie jirani yako, Bwana akuvike vazi la haki yake. Mwambie tena, Bwana akuvike vazi la haki yake. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu nione mikono ikipepea hewani. Nendeni mkawalete watu kwa Yesu kwa njia ya ubatizo. Na sasa ngoja niseme, kesho karibu tena mwendelezo, uone baraka za Shemu na Yafethi walipoamua kumvika baba yao nguo akiwa uchi. Bwana awabariki. Nendeni nyumbani, kimbieni kwa amani, na mrudi kwenye kipindi punde cha unabii ambacho kitaendelea hapa. Kwa wale ambao wako bado tunaweza kusubiri, wale wanaokimbia nyumbani na kurudi, Bwana awabariki. Bwana awe nanyi sasa na hata milele. Karibuni asubuhi kwa wingi, mamia na maelfu waje tuokolewe kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Wabatizwa tuendelee kusimama hapa ili tuandike majina. Heaven targeters, you be here with baptism. Kenyanya Main Church Choir. Kenyanya Main Church Choir, mmekaribishwa kwa wimbo tunapojiandaa kwa kipindi cha unabii. Kenyanya Main Church Choir. Kenyanya Main Church Choir, karibu kwa wimbo tunapojiandaa kwa kipindi kingine cha unabii. Naita Kenyanya Main waje kwa wimbo tunapojiandaa katika kipindi cha unabii. Na niseme ya kwamba siku ya kesho pia tutaanza program mapema na nyimbo. Pia naendelea kuhimiza ya kwamba kuja kama kwaya zetu tuweze kujisajili, ndivyo waita kwa utaratibu. Ambao wamejitolea kwa ubatizo, karibuni sana. Tunaweza kuwa na ubatizo mkubwa hata siku ya Jumatano tutakuwa na ubatizo. Kwa hivyo karibuni kabisa. Ambaye unataka kujitolea kwa Yesu, karibu sana. Maana mlango huu wazi. Umekaribishwa kabisa, maana Mungu anakuita na yu tayari kukuokoa wewe. Asante sana. Hivi leo tumekuwa na mikutano na tunaendelea kuwa na mkutano wa siku ya leo. Lakini ukumbuke kwamba kila siku asubuhi mkutano wetu unaendelea na maombi kuanzia saa 11 hadi saa 12:30. Ni katika viwanja hivi vya Kenyenya ambapo tunarusha matangazo pamoja na mahubiri haya kila siku kuanzia saa 11 asubuhi, lakini pia saa 8 hadi saa 2 usiku. Maana tuna vipindi vyetu vya unabii, vipindi vya kusoma Biblia ama uchanganuzi wa Biblia, na baadaye pia kuna vipindi vyetu vya mahubiri. Kwa hivyo tunawakaribisha katika viwanja hivi vya Kenyenya. Usisahau kwamba kuanzia wiki ijayo kutakuwa na medical camp ambayo itafanyika, na wote ambao watakaohudhuria watapewa huduma ya bure ya afya. Kwa hivyo kutakuwa na madaktari ambao watakuwa wakifanya uchunguzi wa kina, lakini zaidi watakuwa wakitoa huduma hiyo kwa bure kabisa. Kwa hivyo mnakaribishwa katika viwanja hivi ama katika uwanja huu wa Kenyenya, ambapo tunaendelea na crusade kubwa sana ambayo iko hapa kwa wiki mbili. Ni crusade ambayo itakaa hapa hadi tarehe 30 mwezi huu. Kuna ubatizo ambao unaendelea, na ni kila tu baada ya siku moja basi tutakuwa na ubatizo. Tutakuwa na ubatizo ambao utakuwa kidumu hapa kwa wiki mbili, maana Bwana ananuia kutenda mambo makuu katika sehemu hii ya Kenyenya. Na wakaribisha tena waimbaji wale wa Kenyenya, iwapo wako hapa, lakini iwapo hawapo basi hiyo kesho tutaanza nao. Ijulikane kwamba vikundi vingi vitakuwa vikiimba hapa katika uwanja wa Kenyenya, na watakuwa wakibarikiwa sana katika uwanja huu. Ni uwanja ambao umeshuhudia mambo makuu, na ni uwanja ambao Bwana anaenda kutenda mambo makuu wakati huu na wakati wa wiki hizi mbili. Ni mahubiri ambayo yanabeberushwa katika mitandao mbalimbali, ikiwemo ni Facebook zetu, katika page zetu,
lakini pia katika Get the Point na katika Heavenly Targeters. Utaenda pale YouTube utapata mahubiri hayo yakirushwa pale. Na wakaribisha tena katika uwanja huu wa Kenyenya. Wale ambao ni wazee wa kanisa wanafaa kukutana hiyo Kenyenya Main. Wazee wa kanisa wa Kenyenya Main Church, wazee wote wa district. Ni sauti ambazo zinazidi kutokea hapa maeneo ya Kenyenya Green Stadium, ambapo haya basi tutafanya hiyo baptism itafanyika siku ya Jumamosi. Mnafaa kujiandikisha ili kwamba ifanyike siku ya Jumamosi. Lakini pia tuna mkutano wa wazee wa kanisa pale. Wazee wa kanisa wa Kenyenya mnafaa kukutana. Get the Point wamekuwa kivirusha matangazo haya pamoja na mahubiri kutoka hapa uwanja wa Kenyenya. Na wapisha ili kwamba waweze kutamatisha mahubiri ya siku ya leo na baadaye tuweze kuingia katika unabii. Karibu. Nashukuru sana ndugu Lame Kaongo ambaye anazidi kutupa mwelekeo jinsi na namna ambavyo tunaelekezwa hapa Kenyenya Green Stadium. Hii ni Get the Point Media ambao tupo katika maeneo haya kwa majuma mawili kuhakikisha kwamba kila tukio, kila kipindi na kila uchanganuzi wa Biblia tutakuwa tunawarushia kwenyu nyinyi wapendwa mnaozidi kutufuatilia hewani. Mnaweza kutufuatilia vile vile kwenye mbashara wa YouTube kabisa. Kiingia pale kwenye YouTube unaandika jina Get the Point na mahubiri yote tangia siku ya Jumamosi utayaona hapo kwenye simu yako ama kwenye kidude kile ambacho kinaweza kupatikana kwenye internet. Vile vile tunarusha kwenye Facebook ya Get the Point na kwenye YouTube channel ya kwaya ya uimbaji wa Heaven Targeters. Amesimama mtumishi wa Mungu kwenye kipindi cha Kaya na Familia leo mchana, Madam Ruth Magara ambaye aliweza kutiririka na kutufunza jinsi familia zetu zinapaswa kuwa. Kisha aliweza kusimama mtumishi wa Mungu mwinjilisti Robinson Otieno ambaye alikuja kwenye kipindi cha uchanganuzi wa Biblia. Hivi muda si mrefu ametoka mimbarani mtumishi wa Mungu Daktari Fadhili Samuel Lubua anayetokea taifa la Tanzania, ambaye somo la siku ya leo alijikita katika safari ya kutoka ya kuenda Canaan. Na kisha hivi sasa ni matayarisho ambayo yanaweza kuendelea kuweza kukaribisha kipindi cha mwisho kabisa cha siku ya leo, kipindi cha unabii ambacho kitaletwa kwenu na mtumishi wa Mungu Donald Orina. Pale pembeni anazidi kufanya matayarisho ambayo atahakikisha kwamba sinema itakuwa ikiwekwa na kutufunza somo la unabii. Wamekuwepo waimbaji wa kwaya tofauti tofauti ambao wamezidi kutubariki na nyimbo. Kwaya ya Heaven Targeters imeweza kutubariki na nyimbo kama vile ushindi upo katika msalaba, nyimbo zao nyingi ambao pia zipo kwenye YouTube channel. Wamesimama kwaya za hapa Kenyenya zimesimama na kuweza kutubariki na nyimbo kem. Kwa Get the Point tunasema kwamba Get the Point, you take a step forward pale kwenye social media. Mimi nazidi kuwaletea hotuba hizi, naitwa kaka Emmanuel Bosere, yupo nyuma ya kamera kaka Jose na wengine wengi kuhakikisha kwamba kila tukio linarushwa kwako. Hapa tutakuwa kwa majuma mawili, leo ikiwa siku ya Jumatatu tarehe 18 mwezi huu wa Novemba, ambao tunazidi kuendeleza mifululizo ya mahubiri haya na kuyaletea kwenu nyinyi ambao mpo mbali sana. Kisha asubuhi tunaamka alfajiri ya saa 11 kuweza kuwarushia na kuwaletea vipindi vya kesha la asubuhi ambavyo vinafanywa hapa Kenyenya Green Stadium
na wengi wanajumuika nasi pamoja na hotuba zote kuhakikisha kwamba kesha la asubuhi wanaweza kulipokea vizuri. Nawe basi ambao upo mbali, kesha la asubuhi ya kesho utaweza kulipata hapo mahali popote ulipo. Kisha baadaye kutakuwa na mfululizo ya kufanya visitations na kuweza kuwakaribisha katika vipindi vya mchana. Ile muda ya saa 8 ndipo tutakuwa tunaanza na vipindi vile vya nyimbo ambavyo vitakuwa ni kipindi cha nyimbo na kwaya nyingi ambazo zitakuwa zimeweza kufika, zitakuwa zikiwabariki na nyimbo, na program zote zitateremka kwenda chini. Hapo ndipo tunasema kwamba ni Get the Point Media. Pale ikiwa basi una swali ama komenti, unaweza kuirusha pale kwenye kiunganishi chako cha mkononi cha social media, Get the Point Media. Get the Point, take a step forward. Kwa hivi sasa itakuwa ni nyimbo zinafuatilizia tunapoingia kipindi cha unabii ambacho kinaletwa kwenu na mtumishi wa Mungu Donald Orina. Kwa heri kwa sasa. Get the Point.
Mwalimu wangu wa Biblia, natumai uko tayari kabisa. Asante, Mungu akubariki. Natumai uko tayari. Hii maiki sijui. Tumia hii. Asante. Tuomba tutulie, nataka kuomba ili tuanze kipindi. Naomba tutulie tunapoomba tuanze kipindi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtakatifu, Mungu mkuu, Bwana wa Sabato, wewe uliyetuumba na ukatamuka vikawa na kwa amri yako vikathibitika. Jioni njema tena tumekuja miguuni pako, tuomba rehema na fadhili zako. Naomba utakase midomo yangu ninaposimama kwa ajili ya kuhudumu. Utakase unapofungua fahamu za watoto wako. Wape roho za nyama, fungua masikio yao. Wape roho za nyama unaponena nao kwa sauti ya upole, walio karibu na walio mbali. Tunapoingia kipindi hiki cha kipekee, kipindi cha unabii wa Biblia, unapotuelekeza utupe habari tulikotoka, tunapoelekea, na zaidi utuandae kila moja kwa ujio wako mara ya pili. Sasa nena nasi, anza nasi mpaka tunapomaliza. Tumeomba kwa jina takatifu la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Fungu letu kuu ambalo lilikuwa natuongoza katika masomo yetu ni waraka wa pili wa Petero, sura ya kwanza aya ya 19 hadi 21. Mwalimu soma tunapoteremka pamoja. Waraka wa pili kwa Petero 1:19 mpaka 21. Maandiko yanasemaje? Nasi tunalila neno la unabii lililo mara zaidi, tunafanya vema kulisikiliza, kama taa ing'aayo mahali penye giza, hadi kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi izuke mioyoni mwetu. Kwa hivyo tulishaweka msingi, tukaona kwamba neno la unabii ni neno imara, na unapochukua nafasi kusikiliza unafanya vema. Watoto wanaopiga kelele uende nyumbani. Kwa hivyo maandiko yamesema kwamba neno la unabii ni imara, na unapolisikiliza unafanyaje? Unafanya vema. Linafananishwa taa inayomulika mahali penye giza hadi kupambazuke na nyota ya asubuhi izuke wapi? Mioyoni mwetu. Kisha tukaangalia, je, dunia iko gizani? Kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 1 hadi 3 ukatuambia, inuka uangaze, kwa kuwa nuru ya Bwana imeangazwa na utukufu wa Bwana uko juu yako. Alafu mstari wa 2 kasema, tazama giza litaifunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana kuzukia wewe. Kwa hivyo ni muhimu tuelewe dunia iko gizani, na kweli makabila ya watu yameingia katika giza totoro. Tunahitaji nuru ya unabii. Maandiko kasidi kusema, ili neno la unabii litakapotumulikia, nyota ya asubuhi itasuka wapi? Mioyoni mwetu. Tukapata Ufunuo 22 mstari wa 16 ikasema, mimi Yesu nimemtuma malaika katika makanisa, na ni mimi nyota ya kung'aa ya asubuhi. Yeye ndiye shina na ndiye uzao wa Daudi, na ni nyota ya kung'aa ya asubuhi. Ameshatuma malaika kuwa mashahidi kwa makanisa. Kwa hivyo nyota ya kung'aa ya asubuhi ni nani? Yesu Kristo. Yesu anataka kuzuka katika mioyoni mwetu, ambaye inaitwa tumaini la utukufu, kwa mujibu wa Kolosai 1:27. Pia tukaona, je, Mungu anajidhihirisha aje kwetu? Amosi 3:7 ikasema, hakika Bwana atatenda neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Na anajifunuaje? Hosea 12:10 ikatuambia, Mungu unena na manabii kwa ndoto na maono, na anatumia nini? Mifano. Ndio maana nawakaribisha katika somo letu, naambiwa karibu. Ukweli ni kwamba wapendwa, mwisho wa dunia umefanya nini? Umekaribia. Na unapokaribia, mada yetu ya leo inasema ndoto zalingana. Unapoangalia picha ya kwanza, ndio ile ndugu yetu alitufundisha mchana katika Danieli 2, mfalme Nebukadneza. Na ndoto hiyo ya pili, hiyo picha ya pili, tunaona Danieli ambaye tunaenda kumwangalia.
Kwa hivyo maandiko inatukumbusha hivi katika Isaya 34:16, tafuteni katika kitabu cha Bwana mfanye nini? Mkasome. Ili tuweze kuelewa lazima tutafute. Tutafute wapi? Tutafute katika kitabu cha Bwana. Tufanye nini? Tusome. Ndio maana tunaenda kusoma maandiko vile huyo jamaa ameketi mezani anachambua maandiko. Kumbuka mchana ndugu yetu alishatupea picha kamili ya Danieli 2, ndoto ya mfalme Nebukadneza, Mungu akitoa habari za maisha kutoka mwanzo mpaka mwisho. Tukaangalia kwamba kichwa cha dhahabu ni serikali ya Babeli, kifua na mikono ya fedha wa Medi na Wajemi, tumbo na viuno vya shaba ni Uyunani, miguu ya chuma ni Urumi, na vidole nusu chuma nusu udongo ni Ulaya iliyogawanyika. Tulishasoma hiyo mchana, tukaona historia ya dunia yule Mungu aliipeana mapema sana. Hivyo tukapewa hakikisho kwamba maisha yetu ya kesho yako salama tukijiweka mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Kwa maana Mungu anajua mwisho tangu mwanzo. Lakini somo letu sasa linatoka katika Danieli 7. Tuombe. Mungu, nena nasi tunapoendelea na somo hili la kipekee katika kipindi cha unabii wa Biblia. Soma, utuongoze, fungua fahamu zetu, utakase midomo ya wanenaji wote unaponena na watoto wako karibu na mbali. Katika jina safi la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Tunaingia Danieli sura ya 7. Mwalimu wangu, anza kuteremka pamoja nani. Maandiko yanasemaje? Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza, mfalme wa Babeli, naam, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Danieli ndio hiyo katika mwaka wa kwanza Belshaza. Belshaza ni mjukuu wa Nebukadneza yule tulisoma Danieli 2. Alipoingia serikali mwaka wake wa kwanza, ndipo Danieli mfalme Danieli nabii akapewa nini? Ndoto. Kumbuka Danieli sura ya 2 aliyeota ndoto ni mfalme Nebukadneza, lakini katika Danieli 7 anayeonyeshwa ndoto sasa ni nani? Ni Danieli mwenyewe. Haya, tuendelee. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya maneno hayo. Danieli ndio hiyo akaonyeshwa, na ndio hiyo anaandika yale ambayo ameonyeshwa na Mungu. Sasa ni nini alionyeshwa? Mwalimu, Biblia yako ulichukua wapi? Haya, soma basi. Danieli akasema, Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hiyo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Kwa hivyo aliona nini? Pepo nne za mbinguni zikavuma juu ya bahari kubwa. Alafu nini katendeka? Ndipo wanyama wakubwa 4 wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Endelea. Kwa hivyo ameona. Nataka ufungue Biblia mwalimu, ndio tusaidiane, kwa maana nitakuwa na kupiga chenga mahali kwingine. Kwa hivyo Danieli ameonyesha ndoto akiwa kitandani mwake wakati wa usiku, na anapoonyesha hiyo ndoto akaona pepo 4 za mbinguni zikavuma juu ya bahari kubwa, na ilipovuma akaona wanyama wakubwa 4 wakitoka baharini wa namna mbali mbali. Kumbuka, wa kwanza alikuwa kama simba. Mnyama wa kwanza alikuwaje? Kama simba. Alikuwa kama simba. Sijui kama mnaona simba. Mnaona simba hapo mbele? Mnaona anafanana simba? Haya, tuendelee mwalimu. Naye alikuwa na mabawa ya tai. Ndio hiyo simba mwenye mabawa ya nini? Mnaona lakini mna macho? Haya, simba mwenye mabawa ya nini? Ya tai. Haya, nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu. Yaani akaona kwanza mnyama kama nani? Simba. Na huyu simba si wa kawaida, ana nini? Mabawa mawili kama ya tai. Akitazama, kisha manyoya yake yakafutuka. Yalipofutuka akainuliwa, akasimama kwa miguu miwili kama mwanadamu. Haleluya! Huyo ni nani anaona hiyo ndoto? Danieli mwenyewe. Mwalimu, tuendelea kusoma. Naye akapewa moyo wa kibinadamu. Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu. Alipokuwa akitazama simba, ghafla tena mnyama mwingine akatokea wa pili. Naye aliinuliwa upande mmoja. Angalia, upande mmoja umeinuliwa juu,
Na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake. Na ana mifupa mitatu katika kinywa chake. Katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyu hivi. Akaambiwaje? Inuka ule nyama tele. Upande mmoja umeinuliwa, ana mbavu tatu kinywani mwake, akaambiwa inuka ule nyama tele. Tuendelee mwalimu. Kisha nikatazama na kumbe akiendelea kutazama mnyama mwingine kama chui. Tena akaona mnyama mwingine wa tatu kama chui. Naye juu ya mgongo wake ana nini? Mabawa manne. Mabawa manne kama ya nini? Kama ya ndege. 1, 2, 3, 4. Mabawa manne kama ya ndege. Tuendelee mwalimu. Mnyama huyo alikuwa na vichwa 4. 1, 2, 3, 4. Tuendelee. Akapewa mamlaka. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku. Baadaye akaona katika njozi ya usiku. Na tazama mnyama wa 4. Tazama mnyama wa 4. Mwenye kutisha. Mwenye nguvu. Mwenye uwezo mwingi. Na ana uwezo mwingi. Naye alikuwa na meno ya chuma. Makubwa sana. Na ni makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande. Akavunja vipande. Na kukanyaga mabaki kwa miguu yake. Mabaki yaliyopaki akakanyaga kwa miguu yake. Alikuwa na meno ya chuma, anakula na kula. Mabaki akakanyaga kwa miguu yake. Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Waliotangulia. Naye alikuwa na pembe 10. Alikuwa na pembe ngapi? 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tuendelee mwalimu. Nikaziangalia sana pembe zake. Akaangalia sana hizi pembe. Na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao. Akaona pembe nyingine ikizuka kati yao. Nayo ilikuwa ndogo. Ambayo mbele yake pembe 3 katika zile za kwanza zikang'olewa. Ilipoinuka ikang'oa ngapi? 3. Swali, zilikuwa ngapi kwanza? 10. Ikang'oa ngapi? 3. Ilipong'oa 3 zikabaki ngapi? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hii ndoo iliyoinuka ikang'oa 3 inaonekana aje? Soma mwalimu. Katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu. Hii pembe ilikuwa na macho kama macho ya nani? Mwanadamu. Ndio haya mawili. Na kinywa kilichokuwa kikinena maneno. Na ilikuwa na kinywa, na hicho kinywa kilikuwa kinena maneno makuu. Haleluya. Tuendelee mwalimu, chamaliza. Kwa hivyo imeng'oa 1, ikang'oa 2, ikang'oa 3. Na hii pembe iliyong'oa ina macho kama ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Haya. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa. Na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Huyo ni Mungu Baba. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Asante. Sasa katika Danieli 7 kuna mtu anaota ndoto. Nani aliota ndoto? Ni nani aliota ndoto? Danieli. Vizuri sana. We kesho nitakupatia zawadi. Nitakuwa natembea na zawadi. Nitakupa zawadi. Nani aliota ndoto? Danieli mwenyewe. Na katika hii ndoto, kitu ya kwanza kabisa Danieli aliota ni nini? Unapoendelea kunitafutia jibu, naomba niulize tena mwalimu wangu. Naam. Mungu anapowasiliana na watumishi wake manabii, anatumia nini tuliona? Anatumia ndoto pamoja na mifano. Na maono, na anatumia mifano. Kwa hivyo hii ni nini? Mifano. Haleluya. Na Mungu anapoleta ndoto kwa watumishi wake ana maana gani? Ayubu 33 kwa haraka. Ayubu 33 mstari wa 14 hadi 18. Mungu anapoleta ndoto ana kusudi gani? Biblia inasema. Nasemaje? Ayubu 33 mstari wa 14 hadi 18. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja. Mungu hunena mara moja. Naam hata mara ya pili. Ajapokuwa mtu hajali. Hata kama mtu hajali. Katika ndoto. Katika maono ya usiku. Usingizi mzito uwajiliapo watu. Katika usingizi mzito. Ndipo huyafunua masikio ya watu. Anafunua masikio ya watu. Na kuyatia muhuri
muhuri mafundisho yao. Anatia muhuri nini? Mafundisho yao. Ili amuondoe mtu katika makusudio yake. Alafu na kumfichia mtu kiburi. Alafu yeye huizuia nafsi yake kutoka isiende shimoni. Na uhai wake usiangamie kwa upanga. Asante. Na Mungu anapowasiliana na watumishi wake manabii kuwapa habari, anawaambia wafanye nini? Isaya 30 mstari wa 8. Isaya 30 mstari wa 8. Wakati wowote Mungu ananena na watumishi wake manabii katika maono na katika ndoto, pia anawapea amri. Amri inasema aje? Inasema kwamba 30 mstari wa 8. Haya. Enenda sasa. Fanya nini? Enenda sasa. Alafu andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao. Andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao. Lichore katika kitabu ili. Yani lichore, unaona vile hizi picha zimechorwa. Lichore mbele ya macho yao ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja. Kwa ushuhuda hata milele. Haleluya. Mbona maneno haya yakaandikwa yawe kwa ajili ya nini? Ushuhuda. Na tena kwa nini? Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 na 3. Mungu anapopeana habari zake aliambia watumishi wake andika chini. Hata sisi habari inapokuja kwetu andika chini. Sikiliza, kuwa na kalamu na kitabu, fanya nini? Andika kwa ajili ya ushuhuda. Asoma. Bwana akanijibu akasema nini? Iandike njozi ukaifanye. Andika chini njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao. Iwe wazi sana katika vibao. Ili atakayeisoma apate kuelewa kama maji. Haleluya. Amina. Sasa tuingie kwa ndoto yenyewe ambaye Nebukadneza alishaona, sasa ni Danieli ameonyeshwa. Je, katika ndoto hii Danieli aliona nini ya kwanza katika ndoto yake? Maandiko yamesema aliona pepo 4 za mbinguni. Sasa katika unabii pepo zinasimamia nini? Yeremia 49 mstari wa 30 na umefungua Yeremia 49. Naam. Mstari wa 36. Na Biblia inasema, soma. Na juu ya Elamu nitazileta pepo 4. Nitaleta pepo 4 toka pembe 4 za mbinguni. Haya, juu ya Elamu nitaleta pepo 4 kutoka Elamu. Nami nitawatawanya hata pepo 4 zote. Asante. Mungu katika Yeremia ametumia lugha ile ile ya kitabu cha Danieli. Haleluya. Mungu amesema nitaleta pepo 4 na nitawatawanya watu. Pepo katika unabii zinasimamia nini? Vita, machafuko. Ndio Mungu amesema nitaleta pepo 4 kutoka pande 4 za mbinguni. Yaani kusikia pande 4 za mbinguni, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Nikileta hizo pepo nitatawanya watu. Tuende Danieli 11:40. Ushahidi mwingine kwamba pepo katika unabii ni vita. Soma. Biblia inasema 11:40 kitabu cha Danieli. Wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye. Na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli. Pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi. Naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Asante. Maandiko yamesema kuna wakati mfalme wa kaskazini alikuwa anapigana mfalme wa kusini. So mfalme wa kusini alipopigana wa kaskazini alikuja akamshambulia kama nini? Kama upepo wa kisulisuli akiwa na nini? Magari ya vita na farasi. Pepo katika unabii inasimamia nini? Vita, machafuko, ghasia. Alafu zinatawanya watu. Turudi tena katika ndoto hii ya Danieli samahani. Alipoona pepo 4 ambazo tumepata ni vita, zilivuma juu ya bahari kubwa. Bahari ni nini katika unabii? Kitabu cha Isaya. Kitabu ni Isaya mstari wa
sura ya 17 mstari wa 12 na 13. Na Biblia inasema uvumi wa watu wengi, uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari, wanavuma kama uvumi wa bahari. Ngurumo ya mataifa, ngurumo ya mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi. Asante. Kumbe bahari na maji mengi katika unabii inasimamia umati wa watu wengi. Ufunuo 17:15 ushahidi mwingine, ndio tusonge mbele. Kwa hivyo katika Biblia unabii, bahari ni watu wengi, umati wa watu. Soma Ufunuo 17:15. Na Biblia inasema, kisha akaniambia yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Amina. Kwa hivyo ni wazi katika maandiko, pepo ni vita, machafuko ghasia, bahari maji mengi ni nini? Watu, makutano, mataifa na jamaa. Maandiko ikasema upepo ule ulipofuma juu ya bahari kubwa, nini katokea? Wanyama wakubwa 4 ambao tunawaona mbele yetu: simba mwenye mabawa ya tai, dubu mwenye mbavu 3 kinywani mwake, chui mwenye vichwa 4, na mnyama wa kutisha mwenye meno ya chuma na pembe 10. Swali, na je, wanyama hawa wanasimamia nini? Danieli 7 mstari wa 17. Danieli 7 mstari wa 17. Danieli 7 mstari wa 17. Wanyama hao wakubwa walio 4 ni wafalme 4 watakaotokea duniani. Wanyama wakubwa walio wangapi? 4. Ni wafalme wangapi? 4 watakaotokea wapi? Duniani. Haleluya. Kumbe wanyama si wanyama tu wa kawaida. Ni nini? Maandiko lisema Mungu ananena na manabii kutumia nini? Mifano. Na hii ni mifano ambayo inawakilisha nini? Falme ama wafalme. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haya. Sasa mstari wa 23 pia utuambie. Soma tena. Inasema kwamba akanena hivi, huyo mnyama wa 4 atakuwa, huyo mnyama wa 4 juu ya dunia, itakuwa ni mfalme wa 4 utakaotukia wapi? 4 utakaotukia juu ya dunia. Kwa hivyo ni wazi katika maandiko tumepata ushahidi mara 2 kwamba wanyama katika unabii si wanyama. Haleluya. Ni mifano inayowakilisha nini? Falme. Haleluya. Kwa hivyo ukiona mnyama katika unabii, unyama si mnyama. Kwa hivyo huyu simba hakuna mahali anapatikana. Ukienda Masai Mara, ukienda Tsavo, ukienda Nairobi, hakuna hiyo mnyama. Haleluya. Hakuna mahali utasafiri duniani umpate, bali hii ni mfano unaotumika katika Biblia ukisimamia nini? Ufalme. Haleluya. Amen. Haleluya. Lakini pia tuliona nini? Tuliona mbawa. Si ni kweli? Pia tukaona nini? Pembe. Pembe ni nini? Nasimamia Danieli 7:24. Tunaenda hatua kwa hatua. Na habari za zile pembe 10. Katika ufalme huo wataondoka wafalme 10. Haleluya. Amen. Kumbe pembe pia inasimamia nini? Falme. Pembe inasimamia nini? Falme. Na mbawa zinasimamia nini? Ni uwepesi wa kutawala. Speed of conquest. Amina. Amen. Kwa hivyo umbali huu tumeona hii ndoto ya Danieli kwamba aliona pepo 4. Tumeona pepo 4 ni nini? Vita ambavyo vingetereka dunia yote. Alafu tumeona bahari ni watu, makutano, jamaa na lugha. Haleluya. Kisha wanyama wakubwa 4 umetokea. Wanyama ni nini? Falme. Haleluya. Amen. Sasa swali linakuja, kama hawa ni wafalme, je, hawa ni wafalme gani? Ama hizi ni falme gani? Na mbona sinafananisha na hawa wanyama? Si hilo ndio swali linafuata. Tuende mnyama wa kwanza. Tunaenda na wakati. Kitabu ni Danieli 4. Danieli 7 tumeshaangalia. Sasa tuangalie Yeremia 4 mstari wa 7. Je,
huyu simba mwenye mabawa ya tai anasimamia serikali gani? Simba ametoka katika kichaka chake. Simba ametoka katika kichaka chake. Ndiye aangamizaye mataifa. Ndiye anaangamiza mataifa. Ameanza kushika njia. Asante. Kwa hivyo tumeona simba akitoka katika kichaka chake. Tuende Yeremia 50:43-4. Je, huyu simba ni serikali gani? 50:40 mstari wa 43 na 44 inasoma hivi. Inasemaje? Mfalme wa Babeli amesikia habari zao. Mfalme wa Babeli amesikia habari zao. Na mikono yake imekuwa dhaifu. Na mikono yake imekuwa dhaifu. Dhiki imemshika. Dhiki imemshika. Na maumivu. Na maumivu kama ya mwanamke katika utungu wake. Angalia. Angalia. Atapanda kama simba toka kiburi cha Yordani. Atapanda kama nani? Simba. Atapanda kama nani? Simba. Haleluya. Amen. Kwa hivyo mnyama wa kwanza ambaye anafananishwa na simba amesimamia serikali gani? Tunaona Babeli. Haleluya. Maandiko yamesema mfalme wa Babeli amesikia habari za maadui wanakuja kama nani? Kama simba. Haleluya. Ameinuka. Mbona Babeli inafananishwa simba? Kitabu cha Habakuki. Kitabu cha Habakuki sura ya kwanza. Kitabu cha Habakuki sura ya kwanza mstari wa 6 tukiteremka. Nasema hivi: kwa maana angalieni, na waondokesha Wakaldayo, taifa lile kali, lenye haraka kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia, wanaopita katikati ya dunia, ili wayamiliki makao yasiyo yao. Wakalidayo ndio Wababeli. Watu waliokuwa wanatawala serikali ya Babeli walikuwa wanaitwa nani? Wakalidayo. So tunapozungumzia Wakalidayo tunazungumzia Wababeli bado. Haleluya. Mungu anasema na waondokesha Wakalidayo, taifa lililo kali. Wacha niulize swali. Najua mnapenda watoto. Mtoto gani yako grade 5, 6? Ni mimi. Mtoto gani yako grade 5, 6? Simama. Na nitakupa zawadi ya kusimama. Wewe mzuri. Umewahi andika insha? Umeandika insha? Si ndio? Aya, siku hizi hawaandiki. Haya, nani yule aliandika insha? Aya, okay basi, wacha nikuulize, simama tu bado. Hata kama hujaandika simama. Mtoto simama. Ukiandika sentence, uambie mwalimu baba yangu ni simba. Unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Unamaanisha ni mkali. Haleluya. Wapigie makofi watoto wazuri wanaelewa. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Na Biblia inapotumika simba kusimamia Babeli ni kwa sababu ya nini? Ukali wake. Haleluya. Ndio maana Mungu anasema naondokesha Wakalidayo. Tuendelee mwalimu. Naondokesha Wakalidayo. Hao ni watu wa kutisha sana. Taifa lililo kali kama simba ni watu wa kutisha sana. Wa kuogofya sana. Wa kuogofya sana. Endelea mwalimu. Hukumu yao na ukuu wao hutoka katika nafsi zao wenyewe. Farasi zao ni wepesi kuliko chui. Ni wakali kuliko mbwa mwitu wa jioni. Farasi wao hupita naam. Wapanda farasi wao wanatoka mbali sana. Huruka kama tai afanyaye haraka hale. Waja wote ili kufanya udhalimu. Nyuso zao zimeelekezwa kwa bidii yao kama upepo wa mashariki. Nao hukusanya mateka kama mchanga. Umemaliza mstari wa ngapi? Wa 9 huo. Endelea mpaka 11. Naam. Huwadhihaki wafalme. Na wakuu ni kitu cha kudharauliwa kwake. Huidharau kila ngome. Asante. Maandiko yamesema mafarasi wao uruka kama nani? Tai. Haleluya. Tai wana nini? Mbawa. Na mbawa inasaidia uharaka, wepesi wa kukimbia. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba taifa la Babeli walipotawala, walitawala kwa haraka. Ndio maana mabawa ya nini? Ya tai. Walitawala kwa haraka. Kwa hivyo ndio maana wakati hao wanakeolojia walikokuwa wanafanya research sehemu ya Iraq na kwingine, walipata kweli vile Babeli ndivyo ilivyo. Walikuwa wamechora
simba, kwenye kuta zao simba wenye mabawa. Na hivi ndivyo Babeli ilivyokuwa. Hapa juu farasi walikuwa wanakimbia 7. Yaani walikuwa na ukuta mkubwa na mrefu kwenda juu. Ilikuwa imeundwa inarembeka sana. Sikia vile maandiko inasema, Isaya 13:19. Babeli ilikuwa ya urembo, imejengwa, imepambwa, ilikuwa kiburi cha dunia. Yaani watu walikuwa wanajivunia. Soma haraka. 19 nasema. Nasemaje? Na Babeli, huo utukufu wa falme, uzuri wa kiburi cha Wakaldayo, utakuwa kama Sodoma na Gomora. Ijapokuwa ilikuwa na urembo, maandiko nasema aje? Itaondolewa, itaharibiwa, iwe kama Sodoma na Gomora. Swali, ni nini ilifanya Babeli kaondolewa na ni wakati gani? Tuende Danieli sura ya 5. Babeli ilikuwa ya kiburi, imejengwa, imepambwa, ya dhahabu. Yaani dunia ilikuwa inatetemeka wakati mfalme wa Babeli akitamuka. Lakini baadaye kilichowapata ni kipi? Soma. Mstari wa? Anza kusoma. Belshaza, mfalme wa Babeli, aliwafanyia wakuu wake karamu kubwa, akanywa divai mbele ya elfu hao. Hapo ndio hatari sasa. Alifanya karamu, lakini katika karamu alileta nini? Divai. Aleta pombe wakanywa. Endelea. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha, ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuwa kwa Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake wakafanya na wake zake na masuria wake wafanya nini? Wapate kuvinywea. Ngoja hapo. Hii ni hatari sasa. Mfalme amelewa. Alipolewa network imeenda, unajua sasa. Ilipoenda akasahau heshima ya Mungu. Unajua babu yake Nebukadneza aliheshimu Mungu. Hata kama alichukua vitu vyombo kutoka Babeli, kutoka Yuda, akuvitumia kwa ulevi na madharau. Aliweka mahali fulani akaviweka. Lakini kijana huyu mjukuu alipolewa na mamlaka na pombe, akaingiwa na kiburi, akasema vile vitu vililetwa hapa, leta hapa tusherekee kwa kunywa pombe. Kiburi, pombe inaondoa fahamu. Alisahau huyu ni nani anayefanya mzaa naye. Alisahau akaviitisha, kwa maana fahamu zimefanya nini? Zimeenda. Hosea 4:11 inasema ulevi na uzinifu zinaondoa fahamu. Mfalme amelewa, fahamu zimeenda, akaanza kuitisha vyombo vitakatifu vya Mungu kwa ajili ya ulevi. Hosea 4:11 inasemaje? Usinzi na divai inaondoa, na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Ni kweli. Mfalme amelewa, ameondoa nini? Alipoondoa fahamu, akaitisha vile vyombo. Madhara ya ulevi, kitabu cha Methali 20:1. Hiyo ndio hatari ya ulevi. Unapolewa unaondoa fahamu. Ndio maana Mungu anatuitisha kwamba tuje. Ndio maana mwalimu wetu ambaye ni mnenaji mkuu alisema tunahitaji vazi la Kristo. Tutoke katika utumwa huu wa dhambi. Sikia Mungu anavyosema. Mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Sikiliza kwa makini. Haijasema mlevi ajaenda shule. Yeyote anaingia katika mvinyo na ulevi, hata kama amesoma kiwango gani, yeye amekosa nini? Hekima. Amekosa hekima. Ni mimi nimesema ama Biblia imesema? Ni Biblia. Unapoingia katika ulevi, haijalishi umesoma kiwango gani, inaondoa nini? Hekima. Unatoka, hekima inatoka, ufahamu unatoka. Madhara ya ulevi ni gani? 23:29 Methali. Na Biblia inasema ni nani apigaye yowe? Ni nani anayepiga yowe? Ni nani aliaye ole? Ni nani anayelia hole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo za sababu? Ni nani aliye na majeraha yasiyokuwa na sababu? Wana macho mekundu, ana majeraha. Ni nani ana macho mekundu? Wana majeraha yasiyokuwa na sababu.
waangalia kwenye wewe, anda kesho utembee kwenye stage. Huu ni utumwa shetani ametuweka. Ndio maana Yesu anatualika atukomboe. Haleluya. Wana majeraha kila mahali yasiyokuwa na sababu. Macho yamekaa mekundu, wana mguno, wanapenda ugomvi, wanapenda matusi. Endelea kusoma. Ni wale wakao sana kwenye mvinyo, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, litiapo bilauri rangi yake. Mungu anakuambia usitazame. Usitazame. Mungu anasema usitazame. Ishukapo taratibu, mwisho wake huuma kama nyoka. Inauma kama nyoka, uchoma kama fira. Alafu macho yako yataona mambo mageni. Utaanza kuona vimulimuli. Yaani una macho mazuri, lakini kwa sababu ya hiki ulichotumia pombe, inaondoa uwezo wa kuona, inaondoa uwezo wa kupambanua. Na moyo wako utatoa yaliyopotoka. Utaanza kutusi, utaanza kujibiana, utaelewa huyu ni mtoto, huyu ni anti, huyu ni anko. Utafanya mambo yasiyo na heshima. Ndivyo maandiko inasema. Maliza mwalimu. Naam. Utasema utakuwa kama alalaye katikati ya bahari, au kama yeye asinziaye juu ya mlingoti. Utasema wamenichapa wala sikuumia. Wamenichapa wala sikuumia. Wamenipiga wala sina habari. Wamenipiga wala sina habari. Nitaamka lini? Lock. Sikia lock. Mnasikianga watu wanasema loko. Naenda kutoa lock, ndio hiyo. Nitaamuka lini? Nitazidi kuitafuta tena. Hata Biblia inajua hiyo shida iko tuko nayo. Ndio maana Yesu anatuita. Haleluya. Maandiko yanasema utapiwa hauna habari. Mbona pombe, wale watoto wale tulisomanga sayansi ya kitambo, madhara ya pombe ni gani? Inaua seli za akili. Si ni kweli? Na zinaondoa ile uwezo wa kuishi. Unakaa kama umeganda. Hata ukipigwa hausikii, lakini unaumia kindani. Unakaa kama mtu amegaa wakati damu haitembei. Ndivyo maana maandiko yamesema walinipiga sina habari, walinichapa sikusikia. Unaamuka asubuhi na tena unauliza niliachia wapi? Unaamukia hapo. Na watu wanajua kuamuka bwana. Isaya sura ya 5 mstari wa 12-13. Maandiko inasemaje? Wanajua kuamuka. Yaani sio kupenda. Huu ni mtego wa shetani. Huu ni utumwa. Ndio maana tunaukemea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tutoke huko, Yesu atuokoe. Soma kwa haraka. Na kinubi 11:12. Samahani. 11:12. Ole wao waamkao asubuhi na mapema. Ole wao waamkao asubuhi na mapema, wapate kufuata kileo. Wanaamuka asubuhi sana, lakini hawaendi shambani. Sio kufyeka, sio kwenda kutafutia ng'ombe chakula, sio kutafuta kibarua kwa ajili kusaidia familia. Wanaamuka kutafuta kileo. Wakishinda sana hata usiku wa manane. Na wanakaa hapo mpaka usiku wa manane. Mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao. Awali, kwa sababu awali. Sasa maini inachomeka, utumbo unaumia. Hata usiku wa manane. Mpaka usiku wa manane. Mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani. Mpaka mvinyo imewaka ndani yao kama nini? Moto. Endelea. 12. Na kinubi na zeze. Omosikine liyo kabona abuturi kobora na bama likawate. Omosikine liyo katari wakaraki. Mahali ulevi huko. Ndio hiyo kinubi na zeze. Sasa network inaenda. Huo ni utumwa wapendwa. Ni utumwa, maandiko inajua. Na matari. Na filimbi. Na mvinyo. Zote ziko katika karamu zao. Lakini hawaiangalii wala kuitafakari kazi ya Bwana. Unapokuwa katika ulevi unafikiria Mungu? Hapana. Ndio maana hata shetani mara nyingi anataka hali kama hao, watu wanakufa katika hali kama hiyo. Ama katika usafiri wakiwa walevi, kwa maana anajua watakufa katika dhambi. Au watafakari mambo ya nani? Ya Mungu. Mungu anasema nini sasa? Mungu anasema nini? Waefeso 23:29. Methali ndio tumalizie Waefeso. Mungu anasema aje kuhusu mambo haya? Methali 23:29. 23:20. Na Biblia inasema
usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo. Mungu anakuambia wewe na mimi tusiwe miongoni mwao wanaofanya nini? Wanaokunywa mvinyo ama wanaolewa pombe. Miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Wanaokula nyama kwa pupa. Kumbe walevi na walafi ni hatari. Kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini. Kwa hivyo tuwasaidie. Sie tunajihusisha na wewe kunywa, wasaidie watoka katika hiyo mitego. Amen. Kwa maana ulevi na ulafi unaleta nini? Umaskini. Ndivyo ilivyo. Kwa hivyo watu wa Mungu tuko katika hatari na mambo haya yanatendeka duniani. Siku hizi mpaka watoto wa shule wameingia. Wanaingia ulevi, wanakunywa, wanaingia ngono na madawa ya kulevya. Ni wale walipatikana juzi. Zaidi ya 550. Angalia watoto wadogo saa hii kwa mfano wako likizo. Linda watoto wenu wazazi. Haya ndio mambo wanafanya. Angalia. Ni watoto wadogo hawa tu, kiwango hiki tu. Grade 5, grade 6, grade 7. Junior secondary. Angalia mpaka nini wamebeba. Angalia. Ni watoto. Haya mama nazungumzia sio ndoto na sio Marekani, hapa Kenya. Watoto walipatwa katika pombe. Na nini wamebeba? Hii ni nini, si mnaona? Hii ni condom. Hii mnaona, mna macho. Unajua mnaona kwa TV vitu vibaya kuliko hivi tunafundisha hapa. Kwa hivyo waacha kuficha watoto, wafundishe, waonye hatari. Haleluya. Ni watoto wadogo na ni wanafunzi, mmeona. Siwaambii story, hii si movie. Hii ni movie naonyesha. Wazazi, hii ni movie. Si ni hakika. Haya ndio yanatendeka. Angalia vitu wamebeba. Watoto wakilewa wanajua vitu wanafanya. Wanaweza tumika na yeyote. Mtoto anapata ugonjwa, ujue alipata lini. Ana mimba, ajue alitoa wapi. Kwa sababu ya nini? Wanaingia parties. Wanakula wajui kulicho, wanakunywa, wanapata pombe imechanganywa na masoda. Na wanamalizia wapi? Tuko hatari wapendwa. Yesu anakuja, tuko hatarini. Ndio maana ujumbe huu unakuja kwetu kutuonya na kututoa katika giza kama hili. Tuchunge sana. As well as alcohol, what this group of children aged between 12 and 16 imagine 12 and 16 kuanzia grade 5 paka form 1 and 2. Kwa hivyo tunapozungumzia mambo haya atuwote tunawaambia mambo yanayotendeka. Hii ndio tabia ya Babeli. Mungu anasemaje? Waefeso 5:18. Na Biblia inasema hivi. Waefeso 5:18. Tena msilewe kwa mvinyo. Mungu anasema tusilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi. Kumbe katika ukulewa kuna ufisadi. Bali mjazwe na Roho. Mungu anataka tujazwe na nini? Roho. Mungu anataka tujazwe na nini? Roho. Sasa Babeli ikaondolewa kwa sababu ya nini? Ulevi na ibada ya sanamu. Danieli 5:4 na 5. Danieli, maandiko nasema Babeli walikuwa na kiburi, wamejengeka, lakini kwa sababu ya ulevi na kiburi na ibada ya sanamu wakaondolewa. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu, na ya fedha, na ya shaba, na ya chuma, miti na mawe. Imagine unapolewa hata uelewi. Imagine mfalme mwenye anaongoza watu, lakini kwa sababu ya ulevi alifanya nini? Akaanza ibada ya miti, mawe, chuma, anaabudu chochote. Ulevi inaondoa fahamu, itakuingiza katika nini? Ibada ya sanamu, na utamwacha Mungu wa kweli. Na nini amri gani nakataa ibada ya sanamu? Amri ya pili. Haleluya. Amen. Kwa hivyo hiyo ibada ya sanamu Mungu akaondoa Babeli. Tuende Danieli 5:25. Na Biblia inasema Babeli inaondolewa. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya. Babeli kwa sababu hiyo kiburi wanaondolewa. Maandiko yaliyoandikwa ni haya. Mene, tekeli na peresi. Alafu na tafsiri ya maneno hayo ni ndio hii. Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Peresi. Tekeli umepimwa katika mizani na umepatikana, nawe umeonekana kuwa umepunguka. Peresi. Ufalme wako umegawanyika na wamepewa Wamedi na Waajemi. Haleluya. Kumbe Babeli imeanguka. Ni serikali gani imeingia sasa? Wamedi na Waajemi. Enda mstari wa 30 na 31.
usiku huo huo. Yaani Danieli alipotafsiri ile ndoto kwa mfalme vile ilikuwa, haikuisha siku, usiku huo huo Belshaza akafanya nini? Mfalme wa Wakaldayo akauawa. Alafu alipouawa, na Dario Mumedi akaupokea ufalme, naye umri wake ulikuwa wa miaka 60. Hivi ndivyo walivyoingia serikalini. Kwa maana walipoingia katika starehe na kukunywa na kujivinjari, wakaacha lango likawa wazi. Walipoliacha wazi, hawa wakaingia. Ndivyo jeshi liliingia, Wamedi na Waajemi wakaingia ndani, wakapenya huko chini, wakadaivati maji, wakaingilia chini, pia wakapata lango limefunguliwa, wakaingia kwa kishindo na kuangusha Babeli. Na ndivyo hivyo wakati hiyo ilikuwa imetabiriwa kwa Isaya vile wangeingia. Inaeleza yote, utaenda kujisomea kwa sababu ya wakati. Wakaingia. Kwa hivyo Babeli kaondolewa, serikali wa Wamedi na Waajemi wakafanya nini? Wakaingia. Wamedi na Waajemi ndio Iraq na Iran. Walipoingia wakakaa muda, pia baadaye wakaondolewa. Serikali ya tatu tulipata ni gani? Dubu. Si ni kweli? Chui. Chui ilikuwa serikali gani? Tusome Danieli 8 ili dakika 3 hivi tumalize, kwa sababu ni vizuri kutunza wakati. Katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, maono yalitokea mimi. Naam, mimi Danieli, baada ya hayo yaliyonitokea hapo kwanza. Uko wapi Danieli 8? Nianza 1. Mstari wa 3 kwa sababu ya wakati. Twende. Ndipo nikainua macho yangu nikaona, na tazama, mbele ya mto alisimama kondoo mume. Mbele ya mto amesimama kondoo mume. Kwa hivyo tumeona kwanza Wamedi na Waajemi wameondolewa, si ndio? Sasa tunaenda kuangalia serikali ya tatu. Unaposhikilia hapo, naomba niwakumbushe hii. Kulikuwa na mbavu 3, si ndio? Na upande mmoja umeinuliwa. Maana yake ni gani? Hii ni serikali ya muungano, coalition. Wamedi walikuwa wika na Waajemi walikuwa na nguvu zaidi. Ndio maana sasa Waajemi inasimamiwa na hii imeinuka ambaye ni Koresh, Cyrus the Great. Alikuwa na nguvu zaidi. Lakini hii mifupa mitatu ni kwamba Wamedi na Waajemi walipoingia hawakutawala ile teritoria wa Babeli peke yake. Walitoa Babylon na Lydia na Egypt. Ndio maana mbavu 3. Kwa maana walimwaga damu nyingi ndio wakashika utawala. Yaani kwa mfano tuseme serikali yetu Ruto akitoka, anayeingia asitosheke na Kenya, asongeshe na Uganda na Tanzania. Ndio maana ya zile nini? Mbavu 3. Haya, ndio hiyo 3 sasa, ndio hiyo kwa historia utasoma machimbo 3: Lydia, Babylon and Egypt. Tuone serikali ya 3 baada ya Wamedi na Waajemi. Soma mwalimu. Ndipo nikainua macho yangu nikaona, na tazama, mbele ya mto alisimama kondoo mume mwenye pembe mbili. Na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya moja ilikuwa ndefu kuliko nyingine, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka baadaye. Endelea. Nikamuona huyo kondoo mume akigonga, akisukuma upande wa magharibi na upande wa kaskazini na upande wa kusini. 3. Dubu alikuwa na mbavu ngapi kinywani? 3. Na huyu amesukuma sehemu ngapi? 3. Haya. Wala hakuna mnyama yeyote awezaye kusimama mbele yake, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kupokonya mkononi mwake. Lakini alitenda kama alivyopenda mwenyewe, akajitukuza nafsi yake. Asante, endelea. Nami nilipokuwa nikifikiri, akiendelea kuangalia huyu kondoo mume, Tazama, beberu akatoka upande wa magharibi. Akaona beberu akitoka yegore kurue semo ya musungu juu ya uso wa dunia nzima, bila kuigusa nchi. Yaani hiyo egore hiyo kondoo huyo mbuzi anakuja mbio bila kugusa nini? Nchi. Agusi nchi. Na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho.
pembe mashuhuri kati ya macho yake. Endelea mwalimu, endelea kusoma. Naye akamwendea huyo kondoo mume mwenye pembe mbili, niliyemwona akisimama karibu na mto. Hiyo ni mwaka wa 331 vita vya Aribela. Tuendelee. Akamshambulia kwa ghadhabu za nguvu zake. Akamshambulia kwa ghadhabu za nguvu zake. Nikamwona akimkaribia kondoo mume, akamwonea hasira kali. Akamwonea hasira, akampiga kondoo mume, akazivunja pembe zake mbili. Swali, pembe ni nini? Falme. Si ni serikali? Na kumbuka hii ilikuwa collision. Unapovunja hizo pembe inamaanisha ameangusha hiyo serikali. Haya, tuendelee. Nguvu kusimama mbele yake, akamwangusha chini, akamkanyaga kwa mabaya, wala hapakuwapo wa kumsaidia awezaye kumwokoa kondoo mume katika mkono wake. Endelea. Na yule beberu akajitukuza sana, na alipokuwa na nguvu, pembe ile kubwa ilivunjika, na badala yake zikazuka pembe 4 mashuhuri. Asante. Tuende mstari wa 10. Hii ni nini sasa? 19. 8:19 Danieli. Akaniambia, tazama, nitakujulisha yatakayokuwa wakati wa mwisho wa ghadhabu, maana ni wakati wa mwisho ulioamriwa. Yule kondoo mume uliyemuona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Medi na Ujemi. Haleluya. Kumbe yule dubu Danieli 7 na huyu kondoo mume ni serikali moja, Wamedi na Wajemi. Alafu na yule beberu uliyemuona mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani. Kumbe serikali ya 3 ni serikali gani? Uyunani. Yani Kiingereza Greece. Greece ndio ilitoa Wamedi na Wajemi. Kwa hivyo ile chui mwenye vichwa 4 na huyu mbuzi dume ni sawa, serikali ya Uyunani, Greece. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hivyo ndio hiyo. Asante mwalimu kwa kusoma vizuri. Ninapomalizia ni kwamba tumeona historia ya dunia tena ikirejelewa vile mwalimu alitufundisha mchana katika Danieli 2, tena imerejelewa kwa Danieli 7 kwa sura nyingine. Haleluya. Kumbe Mungu ametoa map ama ametoa ramani ya uongozi na dunia itakavyoenda mpaka kuja kwake mara ya ngapi? Ndio maana tunazidi kuhimiza kwamba maisha yako yakiwa mikononi mwa Yesu yako salama. Haleluya. Hakuna haja ya kuhangaikia kesho ikiwa umemkabidhi Yesu maisha yako. Haleluya. Hakuna mtu alijua Babeli ingekuwa hivyo, lakini Mungu alishatoa ramani mapema na hakika ilitendeka vile vile. Haleluya. Kwa hivyo tukaona Uyunani ni Alexander the Great ametoka. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba na serikali ya 4 ilipotoka, serikali ya 4 ndio hii. Danieli 7 mstari wa 7. Ninasoma. Na Biblia inasema, baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama mnyama wa 4, mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, alikula na kuvunja vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake. Asante. Hii serikali ya 4 ni serikali ya Rumi. Ndio ile inasimamiwa tena na miguu ya chuma, Danieli 2. Rumi ya kipagani, pagan Rome ama Roman Empire, ambayo ilikuwa inatawala dunia yote. Na wakati Yesu akizaliwa, hawa ndio walikuwa wanafanya nini? Wanatawala. Sasa hii ilipotawala kwa muda mrefu kabisa, baadaye ikagawanyika katika serikali ngapi? 10. Ndio maana zile pembe ngapi? 10. Na hizo serikali 10 ni ngapi? Kwa yule anaandika, kwa maana ninamaliza, ni England, France, German, Italy, Switzerland. Tuko pamoja? Amen. Tuko pamoja? Wangapi wameandika? Anza vizuri. England, Germany, France, Italy, Switzerland, Erule, Vandals, Ostrogoths. Ni gani tena mbaki? Sijui. Nani yeye hajaona? Spain. 9 zimefika 9. Na ya 10 ni gani? Portugal. Very good elder. Portugal zimefika 10. Ndio hiyo. So ikawanyika, tumefikia hapo. Kwa hivyo kwa ufupi
summary ya mafundisho yote ni kwamba Danieli 2 na Danieli 7 ni ndoto zinalingana, ijapokuwa picha tofauti tofauti. Haleluya. Yote inasimamia vile falme zingeinuka mpaka marejeo ya nani? Ya pili, ya Yesu mara ya pili. Tumeona hii ni ndoto ya nani? Nebukadneza. Lakini sura ya 7 ni ndoto ya nani? Danieli. Na tumeona saa hii tuko hapa, si ni kweli? Ulaya iliyogawanyika. Na katika Danieli 7 tuko katika pembe ngapi? 10. Ulaya iliyogawanyika, kwa maana iligawanyika. Tuko hapa. Hizi pembe 10 ndizo vidole ngapi? 10. Hapo ndipo tuko tukingojea marejeo ya ngani? Ya Yesu mara ya pili. Kwa hivyo watu wa Mungu, nawahimiza kwamba tusome Biblia tuweze kuelewa. Maandiko yanasemaje? Mafungu mawili tumalize tuombe. Mungu anasema hivi. Kitabu cha Luka 11:27. Daniel, Luka 11:27 na 28. Na Biblia inasema, inasemaje? Ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, Yesu alipokuwa akifundisha akisema maneno, mwanamke mmoja katika mkutano akachangamuka, akamwambia, akasema hivi, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Yesu akajibu aje? Yesu akajibu akasema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Hata mimi nawahimiza na tutazidi kuwahimiza kwamba kuna vitu vingi vinatuchangamusha, kuna vitu vingi vinatusisimua, lakini Yesu anasema hivi, afadhali, amebarikiwa anayesikia neno la Mungu linavyosema na kulitenda. Na tukiendelea katika neno hili, tutafunguliwa, tutabarikiwa, tutatakaswa na tutaandaliwa kwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Wangapi jioni wana leo nasema, Mungu, nimejifundisha jambo leo la kipekee na nimeimarika, nimeona neno lako ni la kweli, nimejua hata historia yetu kwamba kweli maisha yetu yako mikononi mwako. Tusimame. Kwa hivyo tuzidi kuimarika katika neno. Haleluya. Na ukiwa na swali kesho kabla ya somo jingine, unaniandikia karatasi, unaniambia, mwalimu, kuna kitu nilikosa, kuna fungu nilikosa, na kujibu kabla ya kuingia katika somo jingine. Haleluya. Kwa hivyo Mungu asidi kutubariki tunapoendelea na mafundisho haya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo tutaingia kesho somo jingine katika kitabu cha Danieli bado na kuangalia mambo mengine. Je, dunia imefika wapi? Kesho tunaendelea kuangalia zaidi. Amina. Tuombe. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa, inuliwe, utukuzwe milele zote. Umetupa neema, umetupa kibali, umetubariki, tumeweza kujifundisha neno lako katika Danieli 7. Kweli unajidhihirisha wazi kwetu, kweli unafunua maneno makubwa kwa watumishi wako, na kweli tukisoma maandiko tutaelewa. Tukiingia katika maandiko kuna heri, kuna mibaraka kwetu. Bariki watoto hawa, vijana na watu wazima, wanapotoka wakielekea nyumbani mwao, wafunike na damu ya Yesu Kristo, wafiche chini ya mbawa zako, watolee vikwazo njiani, walinde usiku kucha, wape amani na faraja, wape amani na utulivu, wape matumaini. Wagonjwa wapone kwa jina la Yesu Kristo, wasio na amani wapate amani kwako, wasio na tegemeo waweze kupata tegemeo katika miguu ya Yesu, wakuegemea wewe uliye msaada wao. Tembea nasi sasa na hata milele. Asante kwa kushirikia anga, shikilia hata wiki zote mbili tunapozidi kujiimarisha katika neno lako. Tunoe akili zetu, tunoe mawazo yetu, tupe roho za nyama za kusikiliza, tuvute na upendo wako, tupende kwa miguuni pako, tujifundishe neno lako. Tumeomba na kuamini kwa jina takatifu la nguvu linalookoa la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Barikiwa, safiri nyumbani salama, na Yesu alizidi kuwa nanyi. Tukutane kesho kwa jinsi kama hiyo. Asanteni kila mmoja. Sasa aelekee nyumbani. Kuanzia sasa uwanja huo sasa utakuwa katika mamlaka ya serikali, hivyo kila mmoja aelekee kwake. Wale watoto ambao wanaanza mchezo pale, kila mtu aelekee nyumbani. Kuanzia saa hii sasa mamlaka itakuwa chini ya serikali uwanja huu kokote. Kwa hivyo tukutane kesho. Tangazo hilo ndilo linatufikisha mwisho wa siku ya leo. Kipindi cha mwisho kabisa kimeweza kuletwa kwenu na mtumishi wa Mungu Donald Orina. Nyuma ya mawasiliano haya yote ni timu nzima ya Gather Point ambayo imejikita kambi maeneo haya ya Kenyenya ambayo inapatikana taifa la Kenya. Na hivi leo mwishowe jioni hivi
Kwa ufupi tu ni kupashe yale ambayo imeweza kutokea tangia mida ya asubuhi. Inapofika mida ya alfajiri saa 11 hapa katika uwanja huu ama kwa uga huu wa Kenyenya Stadium ndipo maombi ya asubuhi ama kesha la asubuhi yanafanyika, ambapo watumishi wa Mungu wakiwemo Fadhili Samuel Obua tokea taifa la Tanzania wanasimama asubuhi. Tumishi Robinson Otieno naye anakuja, atakuwa akijiunga nasi muda si mrefu mtumishi wa Mungu Rose Misati ambaye atakuwa akitufunza zaidi kuhusu kaya na familia. Robinson Otieno atakuwa anachanganua Biblia. Kisha mida ile ya saa 8 tutakapokuwa tukija waimbaji wa kwaya tofauti ikiwemo kwaya kuu ambayo imeweza kuongoza mkutano huu, waimbaji ama walenga mbingu Heaven Targeters kwa kizungu, wanashirikiana na kanisa la Greensboro linalotokea katika North Carolina, ambao mafahamu kwamba inatokea taifa la Marekani, likishirikiana na kanisa la Wasabato wa Adventista Southeast Kenya Field, ambao makao makuu ni pale Omobera. Wanashirikiana na uongozi wa wachungaji wa mtaa wa Kenyenya na makanisa yote ya Kenyenya District kuweza kutupa fursa hii ya kipekee kuwaletea kila hubiri, kila hotuba na kila nyimbo pamoja na kila himizo kutoka kwa wanenaji ambao wanamwakilisha Mungu maeneo haya. Mpendwa mtazamaji, mamia wanazidi kubarikiwa. Mamia wanazidi kubarikiwa hapa Kenyenya pamoja na yote ambayo yanaendelea. Hivi sasa muda wa mwisho tunasema kwamba alamsiki unapoingia katika pumziko la usiku ili uweze kuungana nasi tena mida ya asubuhi. Hii ni Get the Point Media. Get the Point Media wamefanya maajabu mengi sana katika kuliendesha neno la Mungu katika viwango vingine, haswa maeneo yale ya kimtandao. Hivi unapokuwa kwenye simu yako ya mkononi, unaingia pale kwenye YouTube na kuangalia na kutafuta jina Get the Point. Unapoangalia pale Get the Point, unaweza kupata mahubiri haya yote yanapokuwa yakirushwa hapa. Na iwapo basi utakuwa unahitaji kazi hii ya kupeleka mbashara ama live streaming, unaweza wafikia pale kwenye nambari ya simu na kisha kuandika ujumbe muweze kufanya mawasiliano nao. Heaven Targeters wanashirikiana na kanisa la Greensboro. Hivi sasa tunaaga tukisema kwamba get the point, you take a step forward. Na hapa Kenyenya tunasema give me Jesus, Kenyenya give me Jesus or I die, ndio theme kubwa inayosema kwamba Yesu anarejea mara ya pili. Naitwa Emmanuel Bosire, kwa heri na alamsike. Get